Clouds TV, empowering lives. Yesu ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Baba. Yesu ni muweza, aweza yote. Oh, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aweza yote. Oh, Yesu Bwana asifiwe. Huu wimbo ni wa zamani. Alafu hata praise and worship hata haujui kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza yo. Oh, Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza.
Geukia jirani yako, mwambie hapo hapo.
Haleluya. Amen. Ukiona mtu hainui miguu, huyo ndiye anakuroganga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hainui miguu chini, huyo ndiye anakukanyagianga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ni wapi pengine utapata raha kama hii? Na hata ile time utawekwa kaburini hautawahi kuimba tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna time mtu huwa anatamani kuongea, sauti haitoki. Hata saa hizi kuna wenye wako hospitalini hawaongei. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu gusa jirani yako hapa kwenye mabega. Muulize tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kila mtu atoe handkerchief yake. Haleluya. Kama leo ni Susan amesweat, Mungu ni mkubwa. Haleluya. Amen. Kama ni leo ati Jona anatoa jasho, Mungu ni mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee tu na wenye changamoto za mwili, hao ndio naruhusu wakae chini. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio naruhusu wafanye nini? Wale wazee na wenye changamoto. Kama hata Mama Dave anasimamanga, anazikwenda, akisikia amechoka anakaa chini. Wewe unatembea, tunakuonanga ukitembea huku ukitingiza. Halafu sasa umeketi chini, wewe ni mrogi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee na waruhusu, na kuna kipindi wao wanasimama wanasifu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wa UK na wanaishi uzunguni, na unajua wazungu wao wa dance, lakini ninaona wamechangamka. Na unasikia wengine wanatoka Tuesday. Halafu unasema na mimi ningependa kwenda kupanda ndege. Kama mtu anapanda ndege Tuesday ana dance, wewe uko hapa hata wheelbarrow hauna, haujawahi kubebwa hata na wheelbarrow na unaweka miguu chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. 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 Ninakwatie musume, ninakwatie tata. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Oh, ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Ninakwatie ngai wakwa,
inapepea. Bendera yake Yesu sasa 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 inapepea. Kama umebarikiwa sema amina. Amina. Umebarikiwa sema amina. Amina. Umebarikiwa sema amina. Amina. Umebarikiwa sema amina. Amina. Umebarikiwa sema amina. Haleluya. Ina mkono wako tu hivi unipungie hivi uniambie haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Habari ya Krismasi inakupeleka namna gani? Sawa. Mumejitayarisha kwenda Krismasi? How many of you are planning to go for Christmas? Geshagi ya kwenu. Sasa hivi wanataka kwenda kule Geshagi. Wakapi mpaka saa hii kule nyumbani kuna sufuria ya Disemba na punguza kwa the main balance na hiyo ingine 55. Hai. Zamani kule nyumbani tulikuwaga na sufuria ya Disemba. Alafu kwetu Geshagi rogeo ilikuwaga moja. Weka tu hai, rudisha tu ikwe hai. Rogeo ilikuwa gani? Na kwetu kwa sababu ndio tulikuwa matajiri, sisi ndio tulikuwa na rogeo. Sasa ilikuwa inapagiwa laini mrefu na mimi ndio nilikuwa napelekaga na bio tora kwa nyina ya Joram. Nikienda huko lazima nikae chapati ya kwanza nibebe. Alafu nakitoka hapo na bio nende nichukue nipeleke kwa fulani. Lazima nibebe chapati ya kwanza kale kakonoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hata sasa kuna hiyo maneno ama kuna hiyo. Iliisha. Sasa Krismasi mtanipatia mimi? Mimi nitaenda kwetu Geshagi. Naenda kwenda ku experience my first ever Christmas without my mother. Bwana Yesu asifiwe sana. My first ever Christmas without my father. Yes, unaona hiyo? I want to have that experience. Wagapi wanaweza kutaka tuende na wao nitawachijia kabusi kule nyumbani. Wale wanaweza kutaka tuende Moro. Inua mkono juu vizuri. Inua vizuri kama unataka tuende. Inua tu mkono vizuri. I want to go with the team. I want to go with the team. Yes. Ulitakuwa hapa wewe. Sasa wale mtataka tuende mjiandikishe tutaenda. Amen. Si ndio? Yes. I want to go and have that fun, enjoy that life and see how God has made it. Thank you, Father, for giving us another opportunity, another system, another time, another second, another season, that we may be able to worship you, to glorify your name, and even to walk within your plans, within your conditions, within your anointing, God. Use me as a vessel, that I may be able to speak and talk to your rich people, reach to them with your word, only your word. Do not allow me, Father, to use my words to them, but your words. Forgive me all the sins that I've committed knowingly and the sins I've committed unknowingly. Father, also forgive these children all the sins they have committed knowingly and unknowingly. Anoint them, Father. Prepare their ears, prepare their hearts, God, that they may be able to hear from you directly. For it is in Jesus' name we pray. Somebody say amen. Amen. You may be seated. Salimia mtu ukienda kukaa chini, wacha kukaa kama jabazi. Salimia mtu, mwambie karibu kwa ibada za leo. Najua watu wanakaaga kama jabazi na ni wa Kristo. Na hata uangalii mtu ako next na wewe. Na anaweza kuwa ni Al-Shabaab. Alafu utakuja kuulizwa huyo mtu alikuwa amevaa ya red, ni kama alikuwa na blue, hata ujielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. It is always to know the person, because Christianity, hata kama jina Christianity si jina mzuri, because Christianity is a sham, is a scam. Bwana Yesu asifiwe sana. Christianity was not given to us by the people who were Christians. It was given to us by people who were antichrists. Wakasema ashonia romereli yake a Kristo. So it was not given from the good faith or the good plan of God. This name was given to us by pagans, ambao hawakututakia mazuri,
hawakutupenda, wakaturushia kijina tu. Therefore that is why unakutanga Christianity is full of hiccups, because the foundation of every name, every foundation of every name speaks for itself. It is a testimony, it is a statement. Jina yako ni statement. Kama unaitwa Muthoni, jiulize, ende ulize Muthoni alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jamii ya Wakikuyu Muthoni alikuwa nini? Nani? Na kwa Wageshi alikuwa nani? Kwanza kabisa understand the name. Wageshi alikuwa nani? Now you come down. Mwenye alikuwa na hiyo jina alikuwa nani? Ndio hiyo uitwe, kwa sababu umeitwa auntie, umeitwa sister ya baba yako ama sister ya mama yako, alikuwa nani? Tabia zake, characteristics zake, hizo zitakwambia your behavior today imetoka hapo. Bwana asifiwe sana. Ukiona unatu behavior fane unakaaga unarukarukaga kama table tennis, wewe usikilizaji, kelele ni mingi, kunusanusa, mambo mingi kama hiyo, nenda ufuate jina yako. Ndio imekubebea hizi maneno zote. Ukimikosi, kunjukiwa, kudharauliwa, kuonewa, fuata jina yako nyuma utakuta kuna kitu associated with your name. Because the name speaks. The name has power. The name has authority. The name ambao unaitwa ndio imekufanya usimame mpaka saa hii. Ndio imesimama uitwe, kwa sababu kuna mtu anaitwa Wairimu. Sasa unajiuliza jina Wairimu lilitoka wapi? Kikuyu, tuende kwa Kikuyu kwanza kabla anti. Jina Wairimu. Wairimu. Weka moja weka kando. Hiyo ingine Irimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Irimu. That's the meaning of the name. Yes? Irimu. Irimu. The giants. Kelimo, yani the big giants. Irimu. Are you getting me? So you understand from that level. Wagare. Sema Wagare. Ukipata mwanamke wote anaitwa Wagari, anapenda vita sana, kwa sababu ameitwa jina Wagari. Gari ni nini? Ni leopard. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikata mtu anaitwa Wagoi, Goe. Ti Wagoi, Goe. Goe nini ke? Anapenda vita. Ni mchoma-chomaji, anachiba hapa. Boi. Boi ni nini? Boi Moredo. Wanakuaga multicarad. Mtu yote anaitwa Boi anakuaga multicarad. Tabia zake ni multicarad. Anakuaga mzuri sahi, the other moment. Ukitafuta kwa familia, mtu anapigishanaga familia ni Waboi. Kwa any family, utafute ule mtu anapigishanaga family mzima inalimana kulimana, anaitagwa Waboi. Na anakuaga mrafiki wa kila mtu kivyake. Hakuagi mrafiki wa watu wote, anakuaga ni rafiki wa kila mtu kivyake. Ni rafiki yangu, ni rafiki ya brother yangu, ni rafiki ya huko. Na kwa kila pahali anaenda, information anapelekaga differently. Anajipendekezaga sana. Wangapi wanaitwa Waboi? Inua mkono wako juu. Waboi. Inua mkono juu. Waboi. Alafu they are good heart. Hati yao ni mzuri. They are givers. Bwana Yesu asifiwe sana. They are what? They are very much. They are good givers. I hope you understand me. Sasa, before you rise, you must win. Bwana Yesu asifiwe sana. Before you do what? You rise, you must win. For you to rise, for you to conquer, lazima ushinde. Kuna kijana tulikuwa tumeongea na yeye, alikuwa amepelekwa Roiro kwa Modomogo. Oka. Yes, huyu alidanganyiriwa mpaka akapelekwa kwa ule mzee pale Roiro. Namjua hata ukirudisha mtu mwingine yako hapa atakwambia walikuwa na safu na bwana yake na pamoja. Sasa ni uraho shairwa bogo. Leo uraigwa ate. Dole mukenu na leo. Akumatwaria nawe ndĩraigua kaũndũ kau kathira. Nĩ karathirire. Leo uraigwa ate mwiri, ndaigwa muchagamfu.
Akwĩrire atĩa? Hey, eka mbogo ũguo rĩ, ciaririe atĩa? Athikagĩrĩria akanjĩra ciraiga ũndũ fulani wa kwanyu. Wa kwanyu? Na rĩu harĩ ũndũ no ũmwe ciaririe wa ma? Aca. Ciaragio maheni? Na maũndũ mahĩtũkĩte. Ndũkamake magongona macio mothe mũthĩ nĩ megũthira, ikarĩra haha. Hau, yes. Ndũkamake nĩnyonire wĩna guoya mũingĩ mũno. Ngai nĩ ekũnyonagia wĩna guoya mũingĩ mũno. No kona to gũkua. Ndũgũkua. Ndĩna acirika a mũthuri ũcio gũkũ. Wangapi wamewahi kwenda Roiro? Kwa hiyo mzee ni rafiki yangu, ninamjua, hata amewahi kukuja hapa kunikufuga. Kuna siku tulimshambulia sana, akakuja akakaa pale. Alipokaa pale akakuja akakalia kiti hapa. Walikuwa na kakijana kadogo na wamefugwa hizi mabigira hizi mekidete nyorishi, wakakuja hapa. Kisha akakuja pale, alikuwa anakudeka, akikalia kiti kingine anakudeka, anakalia kiti kingine anakudeka. Na mimi namuona tu kwa sababu nilimuona akijua Mungu alikuwa ameniambia atakuja. Sasa nikaseti kamera zangu zote zinamumulika mahali pote anaenda. Sasa alipomaliza nikamwambia, "Dai nyumba." Dai muthuri. Ndipo tulikuwa tunasalimiana hivyo, "Dai muthuri." Dai rege. Akaniambia, "Dai nyumba." Kiroro manyambo. Gĩkĩmũria wetagwo atĩa, gĩkĩnjĩra nani gĩkĩmena nani njĩtagwo Ndũra. Nake Ndũra nĩ wa Rũingĩ. Na Rũingĩ nĩ wa Njoroge. Njoroge nĩ wa Kĩmani. Magagĩthiĩ maikũrũkĩtie ũguo marĩ ngomi nyũmũ. Hau hangĩ magĩthiĩ ũguo niĩ ndionaga mburũka, nyonaga Ngai. Nikamwambia, hiyo kazi yote ulikuwa unafanya hapa nimeiona. Na ni bure. Hakuna kitu utafanya. Na nikamwambia usiporepent leo, by the time ufike nyumbani utapata accident bill. Akaniambia ni ukomenya na ni nini ndĩ na muthegi. Na mimi nikamwambia mimi sibebagi muthegi, na bebaga Biblia. Na nimwambia Biblia nĩguo mwana ũrĩa mũnene gũkĩra mĩano yothe. Nikamwambia enda. Akifika Githurai, gari peke yake ile ilikuwa ndani ikaanguka, ikainua miguu juu kama kondoo inataka kuchinjwa. Wakatolewa na hakuumia. Akifika Roiro wakagokwa na lori kutoka na nyuma. Hakuna mtu aliumia, lakini alinipigia simu akaniambia, "Ndetetikia Ngai wako." So mwanake, don't be worried. Ngai urenda gukinye guko. Kuna kazi yako hapa. Si ati ni hiyo maneno. Huyu akikupeleka hivi, si unaangalia gadhigira sana. Sana. Akikupeleka hiyo story zote alikuwa nakupeleka ndio uende usiwe uoga pale, unitafute mara moja. Maana uliambia unitafute kitabu ukakataa. Unawachiki tu unasema nende muhurira. Lakini unipigi yake, si ndio? Yes. Sasa lazima ukiwekwa shindano ndio ukuje hapa mara moja. Si unaona vile umekaa vizuri? Na Mungu atakubariki. Na kazi iliyo ndani yako, maana ni Mungu ananiambia wewe ni nabii. Si unaotaka ndoto na zinatokea? Wewe ni nabii. Na sasa unabii yako umekataa kuufanyisha kazi, ndio kwa maana hata nyumbani umekuwa rejected. Nyumbani si umeinukiwa sana. Umekuwa rejected. Mungu amefuka tujia twako, maana wewe ni mjuaji sana. Unajua vitu mingi. Sasa Mungu amefuka hiyo tumirago tu wote, tumirago pole pole mpaka akafuka ka mwisho. Hako kalifugiwa huku, sasa umeko hapa. Hapa ndio mirago yako itafukukia ya kujua Mungu. Si ndio? Na utumikia Mungu. Hata hebu salimie huyo wako nyuma yako, salimie huyo wako nyuma yako, huyu amevaa red kama wewe. Msalimie tu. Mjuane na yeye. Tukimaliza ibada mjuane na yeye, atakwambia na yeye alikuwa kwa Fred yake ya huyo. Hapa nikagemia mani wapi? Wagige, wadi ya kwa Gige. Alafu nitakwambia mwingine utasalimia, yeye ni wa hapo si Roiro. Ni Roiro, ni Roiro hapo na hapo chini. Hapo Kenyatta Road. Ninawajua, walikuwa Mogeke zamani. Sasa walipoenda huko, tulipoachana kila mtu akaenda kujitafutia uga.
Hawa ni watafutaji wa uka, lakini pia ni wazuri, si wabaya. They are all human being. Na ukiona mtu akifanya vituko kama hizo, ako na mafuta ndani yake. Na hiyo mafuta anatafuta tu njia. Ukipata mtu anaweza kumturiga vizuri, aingie kwenye line, atafanya kazi vizuri hata kuliko wahubiri wengi. Maana already the man is anointed. Anahitaji tu confirmation. Hawa watu unaonanga mpaka muisi wa buduki. Unaona hawa waenda simu mnakutaka kwa barabara, wamefuga, wamevaa nguchi, wamevaa nini? Huyo anakuwaga nabii. Ni venye hakupata mtu wa kumsaidia, kumrekebisha akuwe sawa. Sasa ukikutana na mogoroki, usione mogoroki, ona Mungu ndani yake. They are prophets, they are evangelists. Lakini sasa alizaliwa akakosa mtu wa kumtriga arudi laini vizuri. Na akirudi tu, ukienda wale wote wako Mathare, those are prophets. Mtu wako Mathare hapa anadugwa mashindano. Na ukikubali tu kudugwa sindano, they have killed the gift that is in you. Na hiyo ndio intention yao. Kama mama mwingine hapa alikuwa anapelekwa akaediwa na polisi adugwe sindano. Kama agedugwa, sasa hii angekuwa anatusubua. Wacha venye atatusubuaga. Angekuwa anatusubua vibaya sana. Lakini tulisimama tukasema hatapelekwa na hata dugwa sindano. Sipige Yesu makofi kwa kuokoa huyo mama. Anatusubuaga kidogo kidogo, lakini sasa Mungu atamrekebisha. This was her final kutusubua. Ilikuwa yake ya mwisho raundi hii. Kutoka sasa kwenda mbele, the God in her will manifest. Bwana Yesu asifiwe sana. So that is how God works. God does not work in a very straight way. God does not work in a very good plan. God works in zigzags. Unaweza kufikiria umeenda unarudishwa nyuma. Umeenda unarudishwa nyuma. Unaenda unarudishwa nyuma until you get your own coordinates. The moment you get the coordinates za Mungu, bas unaanza kuendelea. Hata mimi nimedhigidwa. Nimesuburiwa kabisa. Mpaka saa hii sijaacha kusuburiwa because I'm not yet arrived. Mpaka nifike. Na nitakapofika kila mtu atajua dunia mzima nimefika. And I can see it is finished. Bwana Yesu asifiwe sana. Abia mwenzako it is finished. Any challenge that was against you. Maana tumepambana. Kwanza huu mwezi wa Novemba na mwezi wa Oktoba imekuwa vita. Imekuwa vita mpaka nikasikia vizuri. Unaweza imagine niko na kipara, nikakuwa na kipara ya kipara. On the challenges that were facing me. Every single moment was a new challenge and a tough one, a bad one. Ya kifo. From the family, ukuja kwenu, uende kwa society and everywhere. Baka wakati mliona Mkuimodo akisema I will pay you a visit. Na imagine alikujaga baka kwangu akiwa ghost. Alikujaga na hata alikujaga baka hapa kanisani akiwa ghost. Lakini tulipambana na yeye. Tulipambana mpaka nikakuja hiyo vitu zake. Because when God is lifting you, anakuinua kwenye kiwango kingine, all the demons za hizo kiwango lazima zikuattack. Ndio usimalize uende kwa demoni nyingine kubwa kidogo. Usiposhinda the demons that are here, ambazo ni za wakati huu, hata upande kule hautafaulu, utarudi nyuma. You must win the battle. Mwambie mwenzako you must win the battle. You must conquer. Bwana Yesu asifiwe sana. And these demons that you conquer, they are classified in 4. And today I want to discuss that classifications of the 4 demons that you must conquer for you to become. Hallelujah. Because we must get there. We must win. We must conquer these demons. And if we don't conquer these demons, uimbaji yako haitachomoka. Huduma yako haitachomoka. Kilimo chako haitachomoka. Leadership yako haitachomoka. You must be able to conquer. You must be able to win the battle. You must be able to win the 4 systems ambazo zimewekwa kuzuia your success. And this one, most of us kama mimi nimetoboa. Hallelujah. Mimi nimetoboa, sasa ninaingia kiwango kingine. Hallelujah. Wakati tulikuwa na open air ambao tuko nayo pale kunaitwa nini? Tasia. God spoke to me tukiwa hapa. Huyo mtumishi alikuja hapa akaniambia ni angetaka tufanye crusade. Tulikuwa tumepanga ingine kubwa kabisa, lakini nikacancel hiyo kubwa maana Mungu aliniambia niko kwa hii dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaita wale wa hiyo kubwa nikawaambia tumebadilisha to this dogo. Wakakasirika sana, hata sasa hivi hawaniongereshi. Wanasema ni sabotage kitu yao. Na mimi nikawaambia
Afadhali nikusabotage wewe kuliko ni sabotage Mungu. Maana Mungu ameniambia anataka kuinua ile hiyo kubwa, anataka kuibariki. But there are 4 handles that you have to jump. Kuna vitu viine lazima mturuke ndio tuweze kupata kibali ya huko. Bwana asifiwe sana. Immediately nikaona mtumishi amekuja hapa. Tulikuwaga rafiki yangu zamani, tulikuwa tumepaka crusade zamani. Akakuja, anaitwa Bishop Ben. Akaniambia sasa, alikuwa amekuja usiku wakati hawa walikuwa na worship hapa. Lakini alikuwa anakuja kunitafuta, kujificha kwa hawa ndio anione. Sasa mimi sikumuona, nikaenda nyumbani maana hiyo kitu ilikuwa ya hawa na nilikuwa nataka kwenda kulala kidogo. Kufika the following day akanipigia simu akaniambia nilikuja lakini nikakuta umetoka tu. Nikamwambia kuja kwa ofisi. Tulipokuja hapa akaniambia Mungu amenisugumzia headquarter ya wachai wote inakuaga Tasia. Na ameniambia ni wewe ndio utakuja kuvuja hiyo headquarter ndio Nairobi ikuwe huru. Maana 2026 it is a year of God. Sasa nika confirm ile Mungu alikuwa ameniambia, wachana na hii kubwa, wenda kwa hii dogo. Na nikaanza kupaga, tukaambia tupage next kama wiki mbili ndio tupage crusade mzuri. Akaniambia Mungu ameniambia amenipatia bakadeti. Tarehe 12, tarehe 13 na tarehe 14. Lakini kazi itaisha tarehe 13. Sasa nikamwambia we have 4 days. Sasa tutapata gari ya kutakasa nini? Mungu akaniambia already amekomandi wale watu watasimamia hiyo crusade. Tukiwa na yeye hapo, mtu mmoja akanitumia 50,000. Nikatumana ya kuprint makaratasi. Akaniambia hata hatuhitaji kuprint makaratasi. Yaani huyo jamaa alikuja na faida nyingine, nikashindwa huyu jamaa ametoa wapi. Nikangangana tu na ile ujeuri yangu. Najua mimi nakuaga mjeuri kidogo. Sio nyinyi tu mnakuaga mjeuri, hata mimi nakuaga na ujeuri. Nikangangana tu na ujeuri because nataka kwenda na klasi ya nani? Klasi yangu. Haleluya. Klasi yangu ni ile ya kutembelea kwa hewa na magari makubwa na kutangaza na kiroli kia kusukuka huko kutangaza nabii mkuu anakuja. Mungu alisema haitawezekana. Nikaomba gari ya kwenda kutangaza. Hapa ije hipi ile hydraulic ya kufuguka hivi ikatoa moshi tush. Nikasema rudisheni gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampatia na mtu atengeneza makaratasi tukaletewa, ikafika box 2. Box moja ndio niliweza kuona, wengine hiyo sikuiona. Moja ndio ilienda, moja ingine iko hapa. Kumbe Mungu alikuwa anataka yeye mwenyewe ajifanyie crusade. Yeye mwenyewe ajipangie. Tukaweka maboksi zile za Saudi zote ni 15. Boksi 2 tu ndio zinatumika kwa kiwanja. Maana hata kwa kiwanja kanatoshana kutoka kwa hiyo pira na hapa na hapa na hapa na hapa. Sasa nilipofika kule nikauliza Asenze, mlipaga mkutano inafanywa wapi? Akaniambia si ni hapa. Nikamwambia hakuna mahali pengine tunaenda. Akaniambia ni hapa. Hata mimi nikaingia kwa gari, nikajifungia kwa gari, nikafikiria nitoke nisitoke. Sasa watu watanibeba aje? Mungu akaniambia ni mimi nitakubeba, sio watu. So fuata amri yangu, maana kuna kitu nataka kufanya hapa. Immediately tulipomaliza crusade hiyo ya siku ya kwanza, unajua nlisugushwa Tasia msima, nilikosa njia ya exit. Hakuna vichochoro yote, naenda nafuata hii kamama kanaogeaga. Unajua kamama kanaogeaga? In 100 meter turn west, turn south. In 200 meter turn north. Tulifuata kamama kana tutupeleka kata tukuzungusha, kutuzunguza. Kumbe nilipotoka mahali nilitomokea, Bwana akaniambia nilitaka uzunguke Tasia yote ukifuga madhabahu yote ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. So when God is controlling you, you will never do anything in your own. Hawezi kufanya kitu hata kimoja ati na akili zako na elimu yako na nini yako. Na Mungu akaniambia kutoka leo, that is how you be operating. Na usibebeleza watu na usiambie watu, maana I have chosen you
for this purpose. I have given you, and I will send the people that will be moving together. Hapa mtakuwa mkifanya mambo pamoja na kila kitu itafanyika. Na akaniambia nitakutumia local and international people from all over. They will be part of your ministry. Maana umepita mtihani. Ndivyo aliniambia. Kumbe kuzungushwa tasia ni mtihani. Hallelujah. Na akanifungua macho siku hiyo Friday. Akanifungua macho akaniambia kwa gari na usubai tu uone nikuonyesha wachawi wenye wanaoparitigi. Nikaona mama wagapi? Wawili. Mmoja akakuja akazunguka kwenye gari yangu, akajifanya yeye ako sawa, tena akarudi. Nikaona ameenda hivi, tena nikaona amefanya kakitu, tena akaenda tena akaenda, waka coordinate na mama mwingine pale, na yeye mama akachukua kakitu akafanya kazunguka, mwingine akaenda kagusa speaker, akaenda kidogo akagusa speaker. Sasa Mungu akaniambia, ndio kwa maana kina sense wamesubuka the whole day. Kebo ya stima, moto inaleta mpaka kwa mashini. Lakini wanasema mashini haiwezi kubeba moto yote. Na hiyo kebo ndio tunatumiaga hapa. Hiyo kebo ndio tulikuwa nayo Githurai. Hiyo ndio kebo tumefanya nayo mikutano yote. Lakini ikasemekana haiwezi kubeba moto wa ile mashini tuko nazo. Na hiyo ndio tunafanya nini? Ndio tunafanya hapa nayo. Ndio inafanya hii kazi yote hii. Na mashini si zote. Sasa nikaambia sense, umeona? Unajua sense na yeye ni anakuaga na weakness kama mimi. Hakuelewa hata kidogo. Nikamwambia sasa we are learning. Nikusomeshwa how the witches operate, because tumekuja into their land, tumekuja into their heartland, into their headquarter. Sasa wana gang up to make sure hakuna kitu kitaendelea. Lakini nikamwambia tutaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaomba hapo siku hiyo, tulipoomba tukasema Mungu akasema atafungua bigu. Kufika hapa Nairobi, mvua ile ilikuwa huko ni kubwa sana. Hallelujah. Nikajua Mungu ametusikia. The following day, jana tulipofika huko, tukaomba kakisichana kakabilikishwa kutoka kwa nyumba top roof, kakaletwa mpaka hapo chini, kakakuja kakatuambia it is finished. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakaambiwa namna gani? It is finished. Mungu amesikia na uchawi imefanya nini? We have cancelled. Hata hapa the uchawi ya hapa ndani tulifanya kutoka tarehe 1. Nilikuwa nimewafundisha kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 14 leo ndio operation zone time ya wachawi. Ndio wana fix dunia, ndio wana fix maisha yako, ndio wanaiba destinies zako, ndio wana control everything that you are doing. So nikawaambia tuanze safari. Intercessors wale waliingia kwa kichaka, wakaingia kwa kichaka. Waende kufanya nini? Kuvuruga huko. Na wengine tukainua dhabihu kuvuruga, tukatumwa kwa kiwaja. Tulipotumwa kwa kiwaja kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 7 inakuwa preparation ya wachawi. Tarehe 7 mpaka tarehe 14 inakuwa ni action. Na sisi tukaingia na action. Tarehe 7 mpaka tarehe 14, 13 tena ndio tulifuga lock up. Saa hizi wako empty, watakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hizi wako nini? Hata wewe uko hapa, maana ninakuona. Hata wewe uko hapa. I'm telling you, you better surrender now. Tumekushida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanya nini? We have defeated you. The battle is in our hands now. We are in control. But before you understand this, there are 4 things that you must understand and win and conquer for you to reach this level. Kufika hiyo level tumefika, it is the hand of God. Tumesubuka, tumehangaika. Si mnajua tumehangaika? Kila aina ya vita imetengenezwa kutupiga. Kila aina. Kama haikuwa wanawake, ilikuwa nini? Ilikuwa hii. But I pursued. I told my God, you know me, you know my heart. Let me win this battle. Naye Mungu akaniambia, I'm teaching you a lesson. And you are going to understand that there are 4 things that you must win. And if you conquer these 4 things, you will become a hero. And I'm going to elevate you to the next level. Sasa mimi najua nimepata kifunguo ya hiyo mlango ingine. Nimepata kifunguo ya hiyo gate ingine. Nimepata kifunguo ya another level. Oh, let me tell you, from today henceforth, I will be untouchable. Sema untouchable. Hallelujah. Mwambie mwenzako, I will be untouchable. If you continue sitting under this anointing, I'm not bragging. Hey, I'm not bragging, but the anointing brags for itself. Hallelujah. Si umeona tumepigwa na kila mtu. Hakuna mpaka watu wanaitagwa mabishopu, waganga, warogi, wote they came. Tulipigwa mpaka kwa mlima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapigwa kwa miteremko, kwa mabonde, kwa kanisani, tumepigwa everywhere, but God has always prevailed. Tell your neighbor, tumeshinda vita. Lakini muulize, kama juu mnasema tumeshinda vita, muulize mmeshinda mkiwa na nani? Mlikuwa na nani? Who can confirm? Yeah? Who can confirm? Can somebody confirm for you? Before you rise, sema before you rise, you must win. You can't fight. You can't get anywhere if you don't fight. It is a battle. You can't become if you don't fight. Alimwambia Joshua in chapter 1, in verse 1, verse 6 and verse 9. Alimwambia mara tatu, akamwambia, rise up, do not be afraid nor be dismayed, I am with you. You must be prepared. Lazima ukuwe tayari kupigana. To win this battle is a fight. It is not something that will get you in your bed. It's not something that will come and get you wherever you are. If you are a businessman, you have to fight. If you have been called, you have to fight. If it's in the family, you have to fight. Hata huyo mwanaume unatafuta, hata huyo mwanamke ambao unatafuta, you have to fight for them. It is not easy. It is not that you come here and walk on the park na uanze kutembea na uanze kusema umeshinda. No. You got to fight. You got to make it. You got to make a statement and win. He told, alimwambia Joshua, you have to fight because I'm giving you Jericho. Akamwambia nimekupatia Jericho. But the one thing he never forget to tell him, nor be dismayed because I'm with you. Meaning that alimpatia Jericho akijua ni vita. God will never give you anything that is not in the warfare. Hawezi akakupatia kitu bure. Mungu hawezi. Hana kitu anaenda kukutolea kwa kabati. Anakwambia shika hii nenda, shika hii mahamuri, shika hii kitu kidogo, shika hii nenda peleka mahali. No. God will give you something that is already occupied by somebody. God will give you land that is already occupied by somebody. God will give you a car that is already occupied by somebody. God will give you a possession that is already occupied by somebody. It is you now to use the same God and go grab it. Hallelujah. Go grab it. In the book of Deuteronomy chapter number 7, the Bible says, when you reach into the land that I'm going to hand over to you, what you will do, you shall surely destroy their altars. You shall destroy them. You shall dismantle them. You shall bring them. In the Deuteronomy chapter number 12, the Bible says, when you reach there and you find the mountains that they used to worship their God, in the mountains where they used to worship and do idol worshiping, in the green trees and whatever places they worship, you shall surely destroy their altars. Nikuvuja ni vita. For you to become a synagogue, CFC, lazima upigane vita. Unakumbuka siku ya Grace? My friend pale. Unakumbuka siku ya Grace? Wakati aliniambia kaa chini hapa. Nikakaa chini. Akaita Sharedi akamwambia, Sharedi, shame on you. This ministry, it is not for the faint people. Is that not true? My friend, it is not for the faint people. You have to fight. You have to conquer. Things will just come from nowhere. Things will come from nowhere. You are not planning for them and they will hit you under the belt. Well, hiyo kitu ilinigoga siku hiyo mpaka nikashindwa. Grace yegotometo no. Mpaka ya leo nataka tu siku moja ukuje kwa ofisi yangu niambie ni nini ilikuwa imekushika kwa kichwa. Because the fire you are having, unakaaga nyumba ndio usione kule nyumbani kwa TV. Siku hiyo ulisema anione. Nione. Sasa anaambia mtu mwenye hata hana shughuli. Sasa nikashindwa nikikiali ya mtu mioyo. But in all these things, the Bible says all things work together for good. For what? For good, for the sake of those people who love the Lord. Therefore, the moment you start rising, battles will begin. Ukiona the battles have just started, any battle that has started, it is because you have started rising. Every time you start rising, any moment you start rising, a new battle will come to stop you from the rising, to stop you from becoming, stop you from what God has planned for you. There is something new that God has planned for you. There is something that God has arranged. There is something that God has created in you. And there is a promotion that God is creating. There is a business God is creating. There is a move that God is creating. A warfare will rise up.
Every move. Ukiona vita imekuinukia, kuna kitu mpya inakuja. Kuna kuinuka, kuna inuka. Kuna kuinuliwa, kuna inuliwa. Kuna kubarikiwa, kuna kubarikiwa. Kuna kitu ambacho Mungu ameleta ndani yako. Kuna biashara ameleta ndani yako. Kuna kazi ameleta ndani yako. Kuna marriage ameleta ndani yako. Kuna success ameleta ndani yako. Kuna breakthrough inakuja. Ndio kwa maana wamekuinukia. So in every rise there is a battle associated with the rise. Kwa hivyo ukikuja upate watu wamekuinukia, unafurahia, unapiga makofi, unajua God has remembered you. So when there is no battle in your life, remember God has already forgotten you. Ako safari. Na uende msubue, mtafute tu hata kama na tusimu na tu satellite, mtafute mahali huko, muulize ni kwa nini Mungu umeniachilia hivi. Maana every single minute it's a minute contained in battle. Every single move, there is battle associated with that move. Every single thing that is happening in your life, there must be a new battle. Lazima kutokee kitu mpya, lazima kutokee vita, na hiyo vita inakuwa confirmation ya kukupeleka pale. Kale kasiana kanaitwa Turufena kali ilibidi kahagi. Muti 72 years. 72 years. Hours kalishikilia muti for 72. It's a battle. Kusimama bila kwenda choo, bila kwenda kudhuguma, bila kwenda nini, unashika muti unauhagi kabisa, ukulala haulali, unakodoa macho kodo na madhugumo kahigereria for 3 days. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a battle for her to be recognized. Bwana Yesu asifiwe sana. Many people didn't see what she was doing. She was not just doing the hugging. Hallelujah. She was opening a gate. People didn't know that she was opening a gate. Kenya is a star gate. Hallelujah. She's anointed. She's anointed because of the gate, not because of the Guinness Book of Record. To return the destiny of Kenya back to Kenyans, she had to do 72 hours. But for her, she even doesn't know. But God told me she's using her to open the gate of Kenya. And it had to be done in Nyeri. She wanted to go to Brazil, but God wanted to be done in where? Mount Kenya. The destiny of Kenya is back. God is using various people. Anatumia watu wengi, si mtu mmoja. Anatumia Waroige, anatumia huyu msee amelala, hata huyu msee unafikia amelala. Kumbe Mungu anamtumia kivingine. Labda anaona malaika wakipigana, malaika wakitembea. Sasa hata ukiona mtu amelala karibu na wewe, ujue labda anaongea na malaika. Si kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika tukio kwenye age ya Mungu kuongea na sisi in dynamics, in ways that nobody can be able to understand. Maana nyinyi wote mlikuwa nafikiria ni Guinness Book of Record, but it's not about the Guinness Book of Record. According to the spirit, to the realms, it is opening of a gate. But for her, na world, na ministry, wanamupeleka pata Guinness Book of Record. At least you have to be recognized. But the whole thing is about that she opened a gate. Hallelujah. So wewe unaweza kufikiria ni wewe tu, kama Mkuimodo anasemaka ni yeye mwenye mlima. Hapana. Kila mtu wako na njia yake, kila mtu ameitwa kivyake venye ataenda kufanya kazi. Kila mtu anafanya kazi kadogo tu, unakuta kama Yakobo kazi ya Mungu. Kakasi kingine kadogo unasikia kamefungua gate. Kakasi kingine kadogo kamefanya kitu hii. Because these gates were stolen and taken by the white people. So for her to go and hug a tree in Mount Kenya ni kurudisha that dignity of gates back to Africa. So Kenya now, the star, because Kenya is a star gate. From the Mount Kenya, it's a star gate. Sasa rise high above. Kenya is the altar that rules the world. Bwana Yesu sana. Mount Kenya is the altar that rules the world. And therefore, Mount Kenya being the altar that rules the world, we must open all the gates. Mount Kenya has 4 gates. Kuna gate ya hii ya Mkuimodo hapa na kuaka, kuna ile ceremony, kuna ile ya Meru ya Chogoria, na kuna ile ya Pade ya Kirinyaga. Those are gates. And those gates, they got a meaning. They are not just gates za kwenda kuoda wanyama, za kwenda kutembea. They are gates. And they are very important for your life, for the spiritual life of this country, and for the spiritual life of the whole world. Sasa ukipanda pale juu kwa mlima, kuna temple. Hallelujah. Tutaenda huko. Wagapi wanaweza wako na nguvu, nasikia uko na energy ya kupanda mlima kule juu. Uko na energy. Bidha. Umeinua mkono ama ni mkono imejiinua? Utaweza? Inua mkono wale wanataka kupanda mlima kabisa. Mjiandikishe. Ningojea nisikie date ni gani ya kupanda, twende mpaka hapo. There is a temple. And this temple is built like the Stonehenge.
Ukienda Stonehenge na uende hiyo mlima, it is one and the same, zinafanana. Alafu ukienda kukipitia upande wa Castle, hiyo ya Nyeri, hiyo ya kupitia kwa Nyeri Castle, ukipandia hiyo barabara utapata the Star of David. The Star of David iko hapo na imejengwa pale kwa mlima. Sasa unashindwa, David na tunabiagwa na kuwaka wa Israeli, the star yake ilikuja hapa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Au ukienda pale ufike mahali panaitwa Batiani. Batiani iko na dam, inaitwa dam ama inaitwa nini? A small lake. And this lake iko na mataa zinawaka. Mataa graphic lights. Kama zile za disco zile zinasaka hivi, ziko na mataa zinawaka kutoka kule chini. It is so decorative, so powerful, na hiyo maji yake it has healing power. Bwana Yesu asifiwe sana. So prepare, we are going to encounter that. As we are going to encounter that, because that is where the flag was raised, and that is where the trumpet was blown. Isaiah 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu yote ya Isaiah 18 inasema that country that is beyond the rivers of Cush, huko kutainuliwa bendera na kutapurishwa karubeta. Na siku hiyo katapurushwa, siku hiyo ndio mtajua dunia mzima is run from there. That is the seat. Hiyo mlima ndio inaitangwa the seat of our Lord, the seat of God. Iko hapo. Sasa ndio mtajua siri ya Kenya. Ni kwa nini wazungu na Mama Maria walibadilisha siri ya Kenya. Wakapeleka huko, wakatuandikia Biblia, wakatuletea hapa. Na Biblia ilikuwa imetoka wapi? Hapa. Because this is where the first man alipatikana. Adam na Eve. Alipatikana wapi? The Bible in the book of Genesis inasema namna gani? The Garden of Eden, it is in the far east, in the middle of the world. Far in the middle of where? Kama it is far east in the middle of the world, where is east of the world? Huh? It is East Africa. Bwana Yesu asifiwe sana. It is where? Now you go. Where is the middle of the world? The equator. So sasa hiyo peke yake iko kwa book ya Genesis nitawapia. Iko kwenye kitabu ya Genesis inakwambia the Garden of Eden iko east of the world, katikati ya dunia. Na sasa equator inatuprovia hiyo ndio katikati ya wapi? Ya dunia. Anasema Mount Zion, it is towards the south of Mediterranean. Ezekiel 48. The Mount Kenya, ama the Mount Zion, it is in the south of Mediterranean. Where is Mediterranean? For those who went for school, wale wakusomea kwa dirisha. Mediterranean iko pande gani? It is north. Iko pale Tunisia na Egypt. That is the Mediterranean Sea. Na wanasema Mount Zion iko south. South ya Mediterranean ni wapi? Ni kule wanatuambia? Hapana. South ni pande hii. Kwa hivyo the only mountain that is down south. Down where? Down south. It is Mount Zion. Mount Kenya. Hiyo ndio tunaita Mount Zion. That was not the topic for today. Now let us look at this kusini kwa nini ninaodolewa kidogo kwa hiyo, lakini the moment you start rising, we said there is a button. 4 things to fight for your success to come. 4 things that you must fight for the success to come. Thing number 1, gates. Yomeona nimejaribu ku expand the gates. The gates of your life, the gates of your family, the gates of your ministry, the gates of your marriage, the gates of your business. That is the most important thing to fight. What is a gate? A gate, it is a system, ninjia, system ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuzuia kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetengenezwa kwa ajili ya kuzuia kuenda. So for you to start your success story, a gate has to open. Ndio uingie kwa compound yangu, lazima ukutane na gate ya kwako. Ndio uingie kwa factory fulani, lazima kutapita kwa gate. Ndio uingie Kenya, kuna gate inaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Ndio uende Mombasa, kuna gate. Ukifika Mombasa kuna mapepe zimewekwa pale kwa barabara. That is a gate. A gate controls the access of where you want to be or what you want to be. A gate is a controlling system ambayo inakupatia access ya kuingia, ama access inakunyima access ya kuingia.
Bwana Yesu asifiwe sana. So you must understand what is a gate and what is this that is a gate that controls you. And these types of gates that controls you, they are so powerful that they will cause you not to manage to succeed. Every realm has a gate. Every move has a gate. Every life has a gate. Every system has a gate. And this gate, if they lock, and they are gatekeepers, if they lock, waseme hautapita mahali kwa ile kwa gate, hauwezi kupita. Maana they are gatekeepers, they will stop you. That is why unaonanga nikienda mahali popote kwa crusade, lazima nitafute local pastors tuende na wao. Sio hakuna kitu wanakuja kutusaidia, lakini because they are gatekeepers. Wao ndio gatekeepers. Ukikuja hapa kanisa hii, there are people who are gatekeepers. They can deny you access. Yule mama anakupale ama wale wanaonyesha wale ulikuwa unataka kuniona, wakisema haunioni, hautaniona. Maana they are gatekeepers. There are people that have been installed. There are demons installed in your life that they are gatekeepers. They will not allow you to go. They will not allow you to make. They will not allow you to stand. They will not allow you to do anything. Because they are mandated kukaa hapo kuzuia usiende mahali popote. They are mandated kukaa hapo to make sure you don't make an access of going anywhere. You don't make it. In the book of Psalms 24, give us Psalms 24 verse 10 quickly. And these are authorities. The gates are authorities. Bwana Yesu asifiwe sana. Gates are authorities that control, that will give you or deny you. Authorities. This church has an authority, and these authorities will release blessings to you. All fail. The whole earth belongs to the Lord. Everybody. Verse 10, please. Verse 10. 24, verse 10. Quickly, please. And these authorities, they will allow, because they have mandate, they have positioned their powers and people that control every situation. Who is this great king? Great king. He is the Almighty Lord. Yes, he is the great king. And verse 11. Yeah? Verse 8. Answer kutoka 8. Who is this great king? He is the Lord who is strong and powerful. He is the Lord who wins against his enemies. Verse 9. Be ready, you all gates of the city. Be ready to open wide. Then the great king will come in. So you must be able to command. You command. For you to have the access, you command the gates. You authorize them. And you don't use the gate by you. Wewe wakati unasikia kuna milango ama gate ambazo zinahusika katika maisha yako, you don't involve yourself or you involve any other. You involve the Almighty God. Unahusisha Mungu. Mungu ndiye ako na uwezo, ndiye ako na authority ya kufungulisha milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Now there you use the heavens. You rely on the backings and the trappings of the heavens for the gates to open. Because they are not open. They cannot be opened just like that. They need a higher authority. Gates are on the land. Gates are the supremio of controlling that control the authorities of this world. Bwana Yesu asifiwe sana. They are manifested in the kingdom, whichever the kind of the kingdom you are talking about, whether ni kwa shetani ama ni kwa Mungu. That's what nasema, you must be able to involve the heavenly kingdom so that its kingdom inakufungulisha milango. This is where now you release yourself to God and allow now the authorities, the heavenly authorities, to come and command. Because be ready, you all gates of the city. Be ready to open wide, then the great king will come in. Be ready. You command every gate. The gate can be your brother. The gate can be your father. The gate can be your community. The gate can be your language. The gate can be your business. The gate can be whoever that you have around you. You command them to open the gate. You command these gates. And you must have the power of heaven. You must have the control ya Mungu. Lazima upatane kuwe na heaven backing you when you are speaking to the gates. The gates are not only spoken. Uende kurukaruka na mdomo yako kurukarukie midomo. Ukisema gate open. Oh, you gate open. No, you must have the backing. Lazima kwa hivyo you must be righteous. Lazima ukuwe na connection ya biguni for you to be able to open a gate. Biashara ni gate, inaweza fugwa. Unaweza kuwa biashara yako yuko Uganda. You need heaven's backing for that business in Uganda to work. You need, biashara yako inaweza kuwa England. You need a backing
backing, heavenly backing to command. Maana kule UK kuna gates zimewekwa za kuzuia mtu waije akuja benefit. Kuna gates zimewekwa za kuzuia mtu waije akuja ingie tu venye anataka. Kuna gates zimewekwa lazima upite masharti ya hizo gate. Na hizo gates zinakuwa kama KRA, zinakuwa kama business people, business communities, watu wote. Now you cannot go to UK uanze kuongea na KRA na KRA wanasema hautoi. Kuna wanabiashara kule na wao wanakataa. Kuna watu wengine kule ambao wana control the system. Now you don't need to go and speak to them. You command the heaven to open these gates for you. Ukifika huko nakuta milango imefunguka. Unasikia wanasema tulikuwa tunakugojea na haujawaona na haujai kuonana na wao. Unasikia wanakuambia we've been waiting for you. Unamuuliza do you know me? Anakuambia yes we know you. Sasa ukimuuliza why did you see me? We know you, don't worry. Na milango inafunguka. Unakuta kuna makanisa for you to have the opening ya kuingia kuhubiri UK, kama kuhubiri Russia ama kuhubiri America, lazima kuna mlango utakomadi ikufungulie milango. Kutoka hapo utakuta unapatiana from one church to another church, unapatiana from one center to another center, unapatiana from one community to another community, because the gates have been already been opened. So you use the power of heaven to command. I'm moving a little bit faster tukimbiane kabisa kwa sababu ya time ya kwenda huko. Nimesema gate number 2, temptations. The problem, challenge number 2, not the gate. We have dealt with the gate. Now the challenge number 2 you have to win. It is temptations. Temptations zinaweza kuwa lust, zinaweza kuwa appetite. You need to overcome your temptations. You need to overcome your challenges of life. You need to overcome whatever that is happening around you. Praise be the name of God. Lazima ushinde vita za kutaka kujifeel. Unajua kuna wengine wanakuaga wanataka kuonekana ni watu wa muhimu sana. Wanataka kuonekana ni watu wa maana. Yaani hata ukimguza anatembea, hata ukimwangalia venye anatembea kanisani kwa sababu ya ka position kadogo amepatiwa, anatembea ni kama yeye ako na propeller ndani ya mwili yake. Hiyo ni inaitwa temptation of pride. Lazima ushinde pride, lazima ushinde hiyo arrogance, lazima ushinde vitu mingi, the temptation that can lead you or mislead you to your downfall. Because temptations, most of the temptation, they will not allow you to prosper. They will not allow you to become, because of the ego ambayo uko nao. Asasi akishika microphone hapa aibe vizuri, mnakutana naye hapo, leo you've blessed me, you really blessed me, you sang to my, oh, you are speaking to me, that was great, that was great. Unarudi kwa kipeti unampatia karifu kamoja, the next person naye anamwambia hivyo. Sasa utakutana na asasi akitembea namna gani? Akitembea hivi, maana ameanza kusifiwa. Na hiyo ndio temptation. You must resist that temptation, because if you fail to resist that temptation, then it will cause you to have the spirit of pride, and the spirit of pride will bring you down, and you will be castigated and destroyed. So you must be able to win. You must be able to conquer what temptations. You must be able to conquer everything. Jesus, when he came from the mountain, he came full loaded. Alikuwa na power, alikuwa na authority, alikuwa na nguvu, alikuwa na kila kitu ambacho I win. 40 nights and 40 days of fasting. Akaambiwa sasa, you have accomplished your mission. The moment he came down, alipatana na the test of what? Temptation. Alikuta shetani amekaa amemngojea, amemwambia yes, we understand. They knew this man has been lifted. They knew this man has won the battle. They knew this man has conquered. They knew this man is gonna become the king of the world. They knew this man, so they came with what can make him fall. Walimwambia, kumeandikwa, ukitoka kwa mlima, maana you are the man of the moment. Wewe ndio the man of the moment, na tunakusifu na tunaona wewe ni mtu wa maana. Sasa tengeneza mawe ikuwe mkate. Na yeye quickly akajua huyo ni shetani. Akamwambia nini? Because it is the spirit of the Lord that led him to the wilderness to be tested. Hallelujah. It is the spirit of the Lord. So the spirit of the Lord can lead you for the test. Kanipeleka yeye, inaweza kukupeleka ikulete mahali hapa ukuwe tested. Inaweza kukupeleka mahali hata kwa bar huko nakuta watu wana lamba vitu vizuri, na unakuta wale marafiki wako wa zamani wako huko wamenunua mamizinga wamekaa kwa meza. They will be tested. You be led somewhere by the spirit of the Lord to be tested until you are able to overcome this
I'm telling you, my brother, my sister, you will be defeated, and that will be one factor that will stop you from becoming. So leave alone. Temptations, weka chini. Anything that is against you, weka chini. Anything that can cause you to stagnate, weka chini. Because temptation kuona vitu vizuri, masifa mzuri, and many things that happens around you, utaziona kama vitu vizuri. And in that system, you will be destroyed. Usipokuwa mwangalifu, uache kuwa tempted kwa sababu umeiba vizuri, ama kwa sababu umesifiwa vizuri, ama kwa sababu umejipata mahali pazuri, temptations will cause you to go down. So always, pesa inaweza kufanya ukue digie kwa ndani ya temptations. Tumurebo tuzuri, maguta tunaweza kukuletea temptations. Pesa inaweza kukuletea temptation. Sifa za watu, kochokocho zinaweza kukuletea temptation until you are able to overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Until you are able. Na most of the temptations zinakujaga na anger. Sema anger. Unakuta mtu anashikwa na anger. That's a temptation. Na hiyo ni Mungu anatest. That is what made Moses not to go to Canaan. Maana anger, it came all the way from the clan of Simon and Levi. It all moved, ilitembea. Kumbuka Musa alikuwa nakaa na Mungu kwa kiti moja, wanazungumza. Walikuwa nafanya mazungumzo ya faragani na Mungu. Lakini temptation ya anger ilimshida. Ndio kwa maana alikuja akaambiwa na Mungu, Kanaani ndio ile, lakini hautafika. So this anger, the spirit of anger, it has costed a lot of people, including Moses. Na haitabuagi wewe ni nani, haitabuagi ni mamlaka gani uko nayo, haitabuagi what kind of a system you're operating from. Anger itakuamaliza. Kama wewe ni mtu wa makasiriko kwa sana, si hata mimi mweza miona nimerekebisha, because I have realized anger ilikuwa inanimaliza. Imefanya ni stagnated for quite a long time. I had to overcome. I had to bring it down. I had to destroy it. Niling'oa na mizizi na nikasema sitakasirika tena, nitakuwa njovyo. Mkikasirisha na smile. Hallelujah. Simunanga sikizi na smile. Ndio na kinyaka tani kala umali unudu wa smile. Nilikuwa nimeanza kukoda mpaka watu wanasema, mama mwingine akaniambia nimpelekee nguo zake, hizo nguo zangu tupeleke kwa food zishikwe hapa, maana nikifuga na mshifi zilikuwa hii hapa inagadha pamoja hapa na nyingine inagadha hapa nyingine. Akaniambia ni nini, nikamwambia, nikaanza kuenda kujiwaza kukula na kulaga vizuri sana. I eat the best food, well balanced food. I am a nutrition inaitwa nini, nutritionist. I'm a nutritionist. Nutritionist. Yes, I'm a nutritionist. I know how to balance because I'm a chef by profession from my mother. I am a chef. My mother was a cook. Bwana Yesu asifiwe sana. Therefore, once you are able to subdue whatever that can haunt you, then you get to your level of success. So what has been going through katika life yetu in this whole year, it was about temptations after temptations. This one will come this way, this one will come this way, this one will come this way, only because God anataka kutupatia mandate. That is why in Kikuyu we go for circumcision. Men go for circumcision, and after you are circumcised, that is the time now, after being taken through the processes of teachings and understanding, that's the time your father will give you something. Atakupatia kakitu. Mwanake anakupatia kitu, anakuambia now you have responsibilities. Chukua ng'ombe mbili hapo, chukua kashaba pale, uende ukate pale, ulime hapo, jenga kanyumba kako pale, because you umepita majaribu ya kusema ya kwamba now you are a grown up. Unaweza kujipikia, unaweza tafuta mrebo, mkae na yeye na kusikike vita kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. So temptations is very important for you to understand and to be able to know that inafugaga your heavens. Temptations inafugaga milango yako. It closes the doors to heaven. It closes all your benefits that are within you, and it closes the spiritual realms that brings the blessings. And therefore, dawn number three, the what you call the challenges number 3 that you have to fight and conquer is the doors. Milango. The adversaries. They will call them adversaries. What are these adversaries that come into your life? If you can be able to look on the book of 1 Corinthians chapter number 16 verse 9. 1 Corinthians
chapter number 16 verse 9. When adversaries come, adversaries ni matukio ambayo yanakujanga katika maisha yako mpaka inakushagasa. Matukio nasikia watu wamerekodi kitu na wanakasabasa katika dunia mzima ndio usikike venye wewe ni mbaya. Those are adversaries. Unasikia mambo ambayo watu wanaenda kikao, wanakaa chini kukudiscuss. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are adversaries. Unasikia mipango ambayo unapangiwa, na upangiwi na watu wa habari, unapangiwa na watu wa ndani, watu marafiki zako, wale mnakulaga na wao. Ndio walitoka hapa wakaenda kwa ile kona, wakapaga na wakakuja kwa ofisi kukula na wewe, wakikuchugulia, wakiangalia venye utaanguka, maana wanaangalia system venye watakuagusha, wanaangalia system ulia ukurigathi weshoreka mudu. The adversaries. Bwana Yesu, God has given me the chance to do great work here, but many people are against what I am doing. Hallelujah. That God will give you a great job. God will give you a great mission. God has given us a great mission hapa. Lakini every single people that we expected to become a blessing to us, every single person that we expected watasimama na sisi, they are all against us. The people I used to call my spiritual fathers that I regarded highly that they are going to support me, they're the one who fighting me. The people I regarded as the people that we founded together, we started the move together, they are the people that went against me. The people that I thought they are family members, ni watu wa familia, nikienda kwao wasikia sasa ni mimi nimekuwa apostle, watakuwa wa kwanza kusimama na mimi, wao ndio walikuwa wa kwanza kunipiga. Baba yangu ambaye nilikuwa nafikiria he is my father, amezaa. Mama yangu ambaye amenizaa, nikafikiria ndiye atakuwa wa kwanza kusimama na mimi, ndio aliyeniuliza, utaweza? Nani atakufuata sasa? Sasa ukikaa hivi, nuro natahe mudo ngikurumirira. Akileta kwa maana amechukua historia yako ameiwekelea hapa. Na huyo ni mama yako mzazi na ni baba yako mzazi, anakuuliza kama utaweza. Hiyo mlango imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mlango automatically imefungwa. Hiyo those words, utaweza, amefunga mlango yako. You need to fight. You need to fight to get it back. You need, maana mama na baba, they are the second God to you. Na kama sasa wameweka doubt, anything ambayo imewekewa doubt, ulienda ukakuja ukaniambia kwa biashara nataka kufungua mahali fulani, kuuliza utaweza? Nimefunga mlango yako. Automatically nimekufungia. Struggle, fight. Wewe ni mwanamke, umeenda kwa Bwana, unamwambia nataka kufungua biashara fulani, anakuambia utaweza? Yuko hata wewe na yanga ni ukeke. Eleti kiaraga, amekufungia maneno. Mlango yako imefungwa. You need to raise up na ukazo hiyo maneno. Na sasa kukazo maneno ya Bwana yako, na ndio mwenye ako na authority yako. Na tulisikia yeye ndio gate. Sasa atafunga gate na amefunga mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utafanya nini? You will be tempted kuenda against him, to fight him. Once you become tempted to fight him, bado unakuta umeingia kwa shimo zaidi. So there are things that you need to do secretly before you reveal them to the people. You do kama ni kabiashara, fungua kabiashara before you reveal them to people. Bifungua ka ministry, hata kama ni kwa watu wawili, before you reveal them to people. Fungua ile kitu unafanya before you reveal to the people. Do it fast, ferment it, structure it, make it firm. Sasa ukienda kutagasa, unajua hata wakijaribu kufunga mlango, ushafungulisha milango. Hata kama wakijaribu kufanya nini, already ushafungulisha hiyo milango na inafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. And it is moving forward. And for kushinda vita za adversaries inahitaji maombi. That is the time now you call on intercessors. Tuliona gates, unahitaji heavens to back you. Temptations inahitaji character yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa adversaries inahitaji intercessors, watu wa kukuombea. Mama yako, baba yako, wale watu mnasimama na wao. That's the time you summon the close people, the people you trust. Bwana Yesu asifiwe sana. But I don't know how you trust these people, because I've seen it by my own eyes. The people I trusted, I thought these are the people that can be able to stand with me, are the people that brought me down. The people that wanted to bring me down. I never went down, but the people who just tried to bring me down. But I came up again and rose above them, because there is something I nilitafuta. Na nilikuwa kube Mungu aliniambiaga, alinichanuaga. Akaniambia usikuwe na intercessor tu kwa kanisa yako, uko ije utengeneza groups za intercessors. Kube niko na intercessors group 18 that stands with me. Hallelujah.
ya hapa ndani ikigogwa kule nje kuna kuaga gangari, inakuaga strong, inakuaga powerful. Sasa mkifikiria mmemalizia jamaa, mnakuta moto inawaka kule nje, mnashindwa modo yokaguthia ati unaulisaga watu wanauliza kaguthia gati etondo ni manatigire makurekeria, walikuwa walimalizia na wakasema wakaenda pate, wakafanya pate after pate, wakafanya ceremony, wakatoss. Hii inaitangwa kutosi ama kudosi, ile ya kugoga gilasi na gilasi inaitangwa nini? Kudosi, hiyo ni cheers, na hiyo action hiyo ni kudosi. Una dosi tutosi ya una tosi tung, alafu unasema live long. Walifanya hivyo na wakasema live long, jamaa tumemalizia. Wakakuja kuona jamaa amechomokea kwingine. Because you have people around you, you raise many people as possible ambao you raise as many people as possible around you to pray for you. You don't just raise one person. You just don't have one person to ambaye anasimama na wewe. Tafuta grupu moja hapa, tengeneza grupu ingine, tengeneza grupu ingine, tengeneza grupu ingine, alafu tafuta authorities ambazo ziko juu yako. Unawaambia hoyagera, una subscribe kwao, unatuma kitu kwao, unatuma kitu kama sasa I give my tithe, there is a place I give my tithes because that is my spiritual authority which is a bit superior than me. So you have every quarter, kila mahali uko na watu wanasimama na wewe. For the adversaries who are defeated, you need people to pray for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio naonaga niko na wamama wazee wananiobea, kuna wasichana wadogo wananiobea, kuna wavulana wadogo wananiobea. Every man ukizunguka katika life yangu kuna watu kila mahali. Lakini ile mnajua ni kamoja ka hapa, haka ndio mnapiganaga nako, mnapiga shosho mpaka anagojeka, mnapiga shosho hiyo mwingine mpaka anagojeka, na mnamfanya mzee akikuja ni kulala tu na anatuobea, sijui kama anatuobea saa hizi lakini amelala. Sasa ukitegemea hawa peke yako umeisha. Sasa unaenda kule nje, unatafuta wengine. Una raise the worship of your life. Unainua worship ya Mungu in your life, unainua kabisa. Alafu unainua kila kitu ambacho kinaweza kufanya Mungu afurahie. Kama vile unaonaga tunapatia wazee hapa kitu ya kukula, tunawanunulia nguo. It's a form of raising people that can intercede for you. It's a form of raising a system that is unbreakable. Ndio unaona hakuna mtu hata mmoja amefaulu kunibreak. Despite that I am not so grounded kabisa katika Ukristiano. Nimeokoka tu juzi, bado tu element tu umugike tuko ndani, vitu element tu imani machafu bado sijaokoka vizuri venye mnataka mtu ameokoka, but I'm still strong. Mmejaribu kunibed, I'm unable, siwezi kubedeka. Nikijaribu kufanya hivi hamwezi, because I have strong teams around me. And for you to win this battle, you don't need to rely on one person. Rely on many systems around you. Build systems around you that will be gathering for you, that will be praying for you. Invoke the presence of the angels in your life. Invoke the presence of the Spirit of God. Spiritual realms, invoke their presences and attract them. There is a way on how to pull a spiritual realm that fights in prayers. Inakuja na simama na wewe, inakulida na inakupigania. You invoke the stars to be around you. You invoke the moon to be around you. You invoke the sun to be around you. You invoke the element of water to be around you. Everywhere, all the elements that are supposed, all needed for you to stand, you invoke them. And there is a way you invoke them. You just don't go, I invoke you, I come here. Because all things that you are told are not good, they are good. Tuliambiwa nyota ni ya kishetani. Ukisomewa nyota ni shetani. That is, they lied to you. Because they knew if you summon stars to fight for you, because that is where your gifts, your talents, your power and your authority is, in the stars. Ndio unasikia nyota ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello, Bwana asifiwe sana. Ukisummon mwezi, unasummon nini? The king of the night. Hallelujah. Because when in the book of Genesis chapter number 1, the Bible says, alitengeneza a bigger light that controls the day, and another smaller light that controlled the night, and the stars that controlled the destinies. It is the creation of God. Therefore these wakakuja wakakuambia ati watu wale wanasoma nyota na ni wasoma ramli, ni waganga na ni wachai, because they wanted to remove you from the king that controls the day. If you summon the king of the day is the sun, summon him to fight for you. If you want the night, summon the king of the moon. In the night he will fight for you. Summon the king that holds the destinies and your stars. Bring them, control them, and then summon them for the authorities to come.
That is what you need to have. That is what you need to achieve things. Then water you high. Then summon the greatest thing that is on earth. The greatest thing is what? The greatest thing that you need to summon is what? The earth. Oh earth, oh earth. Because everything, life comes from the soil. Life that you have, you yourself, you are a creation of the soil. The trees are creation of the soil. And he said, let there be grass. Hallelujah. Let there what? Grass was not there, but soil was there. So, soil spoke life to the grass. Soil spoke life to the trees. Soil spoke life to the animals. Soil spoke life to everything. So when you have the backing of the soil, tell them to come and be with you. So if you have those elements, the sun, the moon, the star, the water, and the soil, those elements backing you, zinasimama na wewe, zinatembea na wewe wherever you go. Remember when God wanted to curse Konaya, he never went to kwa pesa. He never went even to Konaya because he knew Konaya is just a simple thing. You can curse Konaya na aende aongee na soil na impatie. Hallelujah. Yes. Unaweza kukasi mtu na aende kwa soil na asugumuse na soil. Kumbuka wakati Kaini aliua brother yake, God heard the voice of the blood from the soil. Akamuuliza Kaini, where is your brother? Maana nasikia damu yake ikilia kutoka kwa mchanga, ikilia. So the damu ilienda ikaongea na mchanga ikamwambia, nimedhulumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. God went to make sure, he made sure that Konaya can not be able to access anything. So what did he do? He went to the soil. Akaambia Jeremiah, go speak to the soil. You soil. Akaambia, earth, hear the voice of the Lord. That from this day, write Konaya, this man Konaya, write him down as a man that will never give birth. A man that will never succeed. A man that will never be able to become. A man that will never be able to win any battle. He spoke to the soil because he knew the soil is the end. Mchaga ndio end game, ndio mwisho. Hiyo ndio unaweza kwenda ku appeal. You can put your appeal to the soil. That is why we speak to the soil, because soil gives forth to the life. Ndio maana aliambia miti ikue na ikakua. Ilitoka wapi? Kwa mchaga. Alizungumza na mchaga, akaambia mchaga. And that's why you are existing because of the soil. And why? Because the soil is alive. That is why you are living. That is why you are existing. And when the soil decides you come back, it will take you. Hallelujah. And it will just shatter you completely. You will never be seen. And it swallows you somewhere. Na inakuficha na inakaa na wewe uko chini. Because you are a property of the soil. So if you have the backing of these elements, then you win battles. They were one. The soil, turn your soil to become your intercessor. Turn your moon to become your intercessor. Turn your sun to become your intercessor. Turn your stars to become your intercessor. And they will win battles for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona wale wanatumia nyota, wanatumia miezi. Waislamu they use the moon. They use the king of the night. Hallelujah. Ndio unaona kwenye nini yao kuna nini? Kuna the moon and also the star. They capture your destinies. They capture destinies together. They bring all the destinies together. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? I'm too deep today. Are we together? Are you getting me? That you have to raise intercessory. Sio tu kwa wale wa mama mnakuaga nao wa mshene. Wale wa mama mnakuaga na wao mnafikiria they are interceding for you but they are fighting you. Intercede. Let the moon to become your intercessor to control the destinies. The stars that control the destinies, bring them on board and nobody will be able to touch you. Hakuna mtu atakuguza. You'll win. Hiyo ndio Waingereza walifanya, ndio wakatawala dunia mzima. Ukienda kule Uingereza they use all these elements. Ukienda Stonehenge they use all the five elements nimewabia ziko huko. Na hizo elements ndizo ziko Mount Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio uliona mara ya kwanza wakati tulienda huko mvua ilinyesha. Si ilinyesha. Mara ya pili tulipoenda huko msimu mvua ilinyesha, maana tulienda kuhakisha moto. Wakati unahakisha moto, it is the element of the sun. Unaileta the element of the sun. Wale waliangalia juu saa hiyo tulihakisha moto, huko kwa jua kulikuwa na jua inaonekana and a star karibu nayo ilikuwa inatembea nayo. Maanisha tulihakisha moto. Tulifanya the element of the fire. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So I'm teaching you deeper tonight. And number 4, tuko kwa nini? Tuko namba ngapi?
Before that, before you get to number 4, David prayed and God made Ahithophel what? Hiyo jina ni ngumu. Ahithophel. Ni Ahithophel. Yeah, when you are faced by adversaries, because Ahithophel was one person that was fighting David and wanting to kill David, David prayed to God and silenced the mouth of Ahithophel. You can raise up your voice and silence. You don't tell people to stop speaking. Usiwakatase wasiendelea kuongea, but get into your deeper with God and shut their mouth. Funga vinywa vyao, ama waachilia waongee lakini wasisikilizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waachilia waongee, waendelea kuongea, but they will not be heard. Hakuna mtu atawasikia. Hata wakiongea wataongea maneno ambayo yatapotelea within the vicinity. Hapo tu maneno inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakuta walipanga, waliongea, wakafanya vituko zao zote, lakini at the end of the day walirudi wakafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno iliongelewa, lakini watu wanangojea action ifanyike. Mnagoja action, hakuna action inafanyika, because I cancelled. I spoke to the heavens, nikaiambia wacha waongee, but beyond hapo wako, hiyo maneno ishie tu hapo. Nobody will hear, nobody will know. You just command. That is what David did. He silenced this man. Akamunyima hiyo mehomo yake. Maana unapotoa mehomo, hii mehomo is supposed to spread. Iende kule. So you cancel the spreading. You let them talk. You cancel the spreading, and that is the end of it. And this can only be done when you have the intercessory people are interceding for you. Systems zote za dunia, someone, they intercede for you. Nobody will be able to touch you, and that's where many people are rising. Unaona mtu kama Ruto anasema namna gani? Anaona wapi? Anaona Singapore ni Kenya. He is seeing it. Nyinyi kaeni hapa mkisema Kasongo, he is seeing it. Anaona akikuwa hapa 90 years, akiwa hapa at age 90, akiwa hapa akiongoza, he is seeing it, because he has summoned the intercessory system that can fight for him. Alisema I have been prayed into power. Si kula yenu. Hakusema I have been voted. He said I was prayed into power. He never depended on your vote. Sasa cheza na huyo mtu. Mtamweka kitu next year. Mtakuta nyinyi mkisema si uchawi, ni maombi. Si uchawi, ni maombi. Sasa hiyo mnafanya nini? Na ni Ruto mnaibia. The other day months mnakubushwa miezi mitano mlikuwa mnasema Kasoko must go. A person who is able to say that I was prayed into power, don't joke with that person. A person mwenye ameshinda Raila na Uhuru na system zikiwa pamoja, zote pamoja, na nikajamaa kamoja na Kahuru baro kamoja, alafu nasema mtamtoa. Not unless God does it. That is now when we summon the gate. Hallelujah. We summon the heavens to come and do. This is the time now. Lazima tuinue madhabahu. Because niliwaambia the other day, sio kula itadetermine ni madhabahu. Lazima tuinue madhabahu Kenya hii ndio tuweze kung'oa. Huyo mtu hawezi kung'oreka. Msiongojea aongoreke, na msingojea ati ni 2 term, ni 3 ama 4 term. Msigoje 2 term. Inaweza kuwa 3 ama 4 ama lifetime. Mtashinda amba mkipiga makelele hapa na Wamunyoro ati nini Wamunyoro. Si Wamunyoro alikuwa kwa Wamuthede? Wamunyoro alikuwa kwa Wamuthede, makwenda kwa Wamuthede? Wapi kule Wamuthede? Yeah? Hello. Si walienda huko? Na Wamunyoro akasema namna gani? Wewe wacha Kasongo, wewe Kasongo. Usinitumie watu wa mikono. Usinitumie watu wa mkono. Wewe hawa si wa kilo yangu. Wewe ndio wa kilo yangu kuja. Aliagushwa ama hakuagushwa? Na watu wa nani? Wa mkono. Watu wa mkono walimweka wapi? Sasa unasikia akiongea na hiyo joto? Amezimwa. Maana si kula, ni madhabahu. Unakuja na kifua ya kula. Ule aliingia na madhabahu. Watu walikuwa wote ni wakalisi, wote mpaka kalisi akawaibia. Wewe ni koroboksi, wewe ni system ya kutumiwa na kila mtu. Aliiba. Wakaiba Wamuthede ni mbaya, Wamuthede ni mbaya. Wakaiba Wakalide, ni Kalide. Waeta Wakalinda. Wakalinda kawa na ndawe mwe. Na ndawa ni Wamuthendeko. Ndawa ni Wamuthendeko.
waliiba yote hizo, but the systems zilikuwa zinasema Wamudede. Wananchi wote walikuwa nasema Kalisi, lakini system zote zilikuwa nasema nani? Wamudede. Haleluya. Haijalishi ni kitu, haijalishi ile panganga uko nayo, piga panganga. Piga. As long as I know what I am doing, as long as I know my position, as long as I know what I am supposed and where I am supposed to be, pigeni panganga. Mimi bado nitasimama. Mutanipiga, mnanipiga, mnatoa watu kanisa, mnawaambia waende kanisa zingine, mnakuta inajaa. Mpaka mnaona haya, huyo angadage dira, unarudi tena nakuja tena na asa another voice, tena unarudi zero, because I know myself. Ambia mwenzako I know myself. Thank you. Number 4. Unaona huyu Ahithophel ilibidi ajiue. Hallelujah. When you seek and summon these intercessory systems, maadui wako itabidi wanajiua, because they will try to fight and do anything possible. Ile ripoti wanarudisha huko, wanasema it is not possible, and this can be done hata kwa biashara. Sijui ni kwa nini hamuelewi hivyo. Hii biashara yenu mara unalia imeanguka, mara umenyaganywa, mara umefanya nini, walifanya hivyo, umekosa kufanya. Inulia biashara yako madhabahu ya the intercessory systems that will summon these systems to guard your business. Nobody will do that. Nobody will steal it from you. Ndio unaona watu wa dunia wanajua kufanya hizo maneno vizuri, na wanajua kusimamisha hizo maneno, na biashara zao zinasimama vizuri, na unaona wao ndio wanatuhusia sisi wa Kristo. Unaona mpaka zile vitu tunatumia kwa madhabahu hapa, tunautengenezewa na watu ambao wanaabudu shetani. Sasa wanashindwa, hata vitu zenu za madhabahu zimetengenezwa na watu wanaabudu nini? Maana wameinua system za maombi. Maana wachawi they fast. Wale wachawi tulikuwa tunadili nao pale hapa Tasia na Nairobi, because the Raja Nairobi, they fasted for 90 days. God was revealing to me how they fasted for 90. Fasting ndio waweza kutoroka. Fasting ndio waweza kutengeneza system, because between tarehe 1 mpaka tarehe 14 walikuwa wanatengeneza system za venye watatutawala mwaka 2026. Then how they are going to control our economies, how they are going to control our children, how they are going to control our systems, how they are going to control our government, how they are going to control churches. But we had to undo. Na sisi tulikuaga hapa tukiomba, tunaomba. Sisi Mungu hakuwa ameniambia ni kwa nini tunaomba, lakini finally wakati tulifika hapa akaniambia these are the people ambao wamekuwa. Na wengine ni washirika wako. Hallelujah. Kweli hawa watu ni smart. They plant people inside you. You walk with them, you live with them, you even entrust them with positions. Kumbe ni wapadi ile ingine. Hello. Sasa hapa ni kukula tu ugali na kutoa pumusi ofyo ofyo. Ukisema mnaenda biguni. Kumbe biguni ilifungwa kitabo. Wewe tu unaenda biguni yako. Na ni kwa bedroom yako unaenda biguni. Biguni ilifungwa kitabo, na watu wakazima na simu zikasimwa, maana washakamilisha job. Until God revealed to us. And these things can only happen to you through revelations. Hallelujah. For you to win this battle, it is through the revealing of God. Mungu mwenyewe ndiye atatokelezea akupatie revelation, uweze kuelewa ni nini wanafanya kwenye giza. Mungu aliniletea mpaka nikashangaa. Wengine walikuwa the closest of the closest. Mungu akaniambia, sasa fulani, hebu mule nikaletewa fulani. Huyo fulani yake ya Mungu nilikuwa nampenda. Diamond akaga. Kwa nani hajaweka? Ngaja kushishikaga. Gididi ya magole kaja kwamba. Kwa hivyo hii mguu yangu nasikia ndaza. Ni ile trust nilikuwa na hiyo mtu. Yaani mtu ambaye nilikuwa naona yes. Huyo newe. Hallelujah. Kumbe ni wakule kwingine. Hello. Unaenda huko ule je, unakuta marafiki wengine ambao ni wazuri, wanakuitaka pale Intercontinental, wanakuita pale Serena kuja tukunywa kachai. Kumbe wanakuja kukusikiliza. How far you have gone. Na mtu ameweka VX ya 18 million hapo nje. Na rauga Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Apostle kumarire wahono kire ginya gathura gaku ne gacenjiri. You look now. Urakionekana riu edukata ya Ngai. Urakionekana. Do you know this is your moment? Kaka niko kahinda gaku ga kurathima. Ngai ni egukurathima. Kahinda gaka apostle. Kaka waga kunyita Kenya no yothe na thĩ ng'ima. Kahinda. Kumbe ni mchawi. Anataka niongee. Anataka nini? Niongee.
Wengine wame travel kutoka South Africa, wengine walikuja kutoka Australia, wengine walikuja kutoka Canada. Anaingia ndege, analipiwa tikiti na wao akuje tu hapa. Hallelujah. That is how organized they are. That is how systematic they are. That is how planning they are. That is how organized they are. Nyinyi hapa tukushida hapa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mada ni agosho. Mkiambiwa muende muombe, hawezi kuomba mama umetawaliwa na tumbo. You cannot pray. Maana tumbo imekutawala. Chuki ambayo iko ndani yako. Mko kanisa kama hii, lakini unakuta hapa watu ambao wanaweza kukua ni marafiki, mtu ni marafiki na mwingine ni wawili peke yake. Wengine wote wanachukiana. Hakuna mtu anapenda yule mwingine. Unaona kama mtu unasikia kutapika, alafu niambie mtashida hawa watu. Those people wako kimoja. They are one. Wakiamua ni kutembea usiku, wanatembea usiku. That is why God sent me to Stonehenge. Stonehenge ndio congregation ya wachai wote duniani. Saa hii wako huko wote. Saa hizi huko saa hii. Mtu amenitumia picha huko. Wako Stonehenge, nilimwambia aende akad. Wako wote wale prominent of the world. Wale wanaambiaga nyota isimame inasimama. Wale wanaambiaga jua lisimame linasimama. All men, powerful men, owners of factories, owners of companies, owners of systems in the world. Akina kaka kamutu ka Facebook. Hiyo group yote iko UK saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Elon Musk wote wako UK saa hizi. To summon destinies, ndio siwasaidie. That's why they are able to employ the best brains on earth, because they summon. That's why Bill Gates has the best. Bill Gates ni wa class 2, lakini he runs the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi mnangedia tu hapa, mnaenda biguni. Biguni gani? Walishafunga mlango. Walishafunga mlango. Onaandiko na kone niega ile. Ikige chusi yasho tone maratumira hakiri wega. Surely they know how to operate. They know how to operate systems. Wewe ni mtoto wa Mungu, uko na anointing, uko na kila kitu, na unakaa tu hapa. Ainuliwe ana majesi. Ainuliwe. Ukimaliza hapa unatoremuka hapa nje. Unaenda unaambia dukata yake. Ni daruga maha daigwa. Mwathani ajira kwariri. Atere ukwenda gate. Ni ugoranyo nari. Ni kinyafia ndire. Ni kinyafia ndire. Ni dina thikwichi. Tarajara itanagada. Kwako gutari kindu kiri kirarumu. Na ni wako inuaga Mungu hapa. Wewe ndio ulikuwa unainua hapa Mungu. Wewe unainua Mungu na unaenda kuomba fare pale chini. You are cast. Umeraniwa. Your God must be seen. Mungu wako lazima aonekane. Kama shetani anaonekana kwa wale watu, anawapatia magari makubwa na manyumba makubwa. Alafu umekuja umedanganywa ati hizo ni indo cia thino, ni igathira ireko. Isithire ithieko. No yako ile ni irathira. Jesus alisema atakuja dunia mzima ikimjua. Kwa hivyo dunia mzima ikiokoka. Unataka kuniambia Chinese they are very soon wanaenda kuokoka very soon? Chinese. Waidi wale wanaabudu ng'ombe, they are very soon going to be saved. Pagans huko America, they are soon going to be saved. And you are waiting for Jesus to come next year. Don't waste your time. Tengeneza kanyumba kae mzuri. Yesu akuje hivi karibuni, miaka ingine 10,000 ndio akuje. Ndio wa Chinese watakuwa wamesikia neno. Uwaka kanyumba, jenga kanyumba kazuri, nunua kagari kazuri, na hazinunuliwagu na maombi, zinanunuliwagu na pesa. Ingia kwa shamba lima, tengeneza kamudhido kako, tengeneza ya future na utengenezea watoto wako future. Hii story mrefu ulikuwa bia tendo cia goko the itirefata. Itikire fata ndogethie noi. Wewe mwenyewe nikio leka goko the todo kile indo cia goko the. Wewe mwenyewe si unakula chakula. Mbona unakula chakula? Utigio limu. Nabia wewe mwenzako utigio limu. Todo ni uriaga ari na indo cia goko itikire fata uriaga niki. Ati indo cia goko the itire na fata, kile kinafata ni lili wa Yesu. Uriaga niki? Why do you eat? Todo irio ni ciako. Ni za wapi? Chakula ni ya wapi? Na unaambiwa ati za vitu za hapa duniani hazina maana. Wacha ujinga. Why do you curse yourself? Iwaido cia goko the ciefata. Yes, I need to drive the best car.
And my 2026 I will drive the most expensive car. Na naomba Mungu tu anisaidia, hata kama ni kunyang'anya nitanyang'anya watu, nikuwe na chopa yangu. Ndigothi haha magoro atatogianagira guko jamuine ategigakinya kuria ndirakinya no thigino. Hapana, ni kuingia ndani ya chopa na ingia kwenda kukula nyama kule Naivasha. Nafurahia dunia. And I am mimi ni hapa dunia. Wa kwenda biguni muete. Tutigera imegoda na ng'ombe. Wewe mwenyewe we muhotu. Ndure kanyamu ginya ndatiga menyo. Ati na urenda guthima tu iguru. Wathima tu iguru gwika atia? Fanya kazi hapa, wacha uzembe. Don't find an excuse. Work here. Be rich here. This is what God gave you. He told you in Genesis chapter number 1, verse 26 and 27 and 28, that God gave man dominion, and he told him, subdue the earth. Unakuja hapa kutuambia utuko na ngaragu, nitawatandika next year. Mtu akikuja hapa hana fare na sadaka ya chini zaidi, kama unataka kuhama uhame leo. Kutoka next year, sadaka ya chini zaidi shilingi 2,000. Hiyo ndio nataka kwa hapa. Na kama ni kuhama, unahama ufanye nini? Uhame. Kafatoko na ndo 10 na hodha 10,000. Na hodha kidogo tale. Huwezi kutoa kitu hauna. Huwezi kutoa 10,000 na hauna pesa. Hapana. Tutaweka viwago. We need to see tunaenda wapi. Turadi na weko. Tiati ni duratwarithia ke Mercedes haha na haha uroka haha maguru ta nyamu yathi. Ginya nyoboroka unyokete unatembea mpaka venye umehunyoka. Ile kitu uko nao ni bigiji. Hiyo doctrine ya upumbavu, doctrine ya umaskini, doctrine ya kwenda kwa shetani lazima ikome hapa. I need, tunafaa saizi kuongea na serikali tupanue kule tuweke parking. Hallelujah. Tunafaa kuwa tukitafuta kiwanja ya parking. Hallelujah. Si tukaage hapa mpaka baiskeli hakuna. Umeletwa na boda ukitukano hapa. Umemama mzee, mama mwenye umevaa mzuri, umekuja umeshika kijamaa hivi kinanuka. Mama mwenye standard zake, unyitete kimudrome, na kimudrome ne kiaganu kiranuka tathegere, ni kwagana kiranuka kenuka. Ukenyitete ogosho ke ugate hui, ati radhi matuguru mau. Matumau, nani atakubali? Ulete utoe umasikini hapa upeleke biguni, upelekee nani? Naweza taka kuongea na huyo Mungu nimuulize kaokoro kwa emokeu. Urareherwa andu maremetwo ni thi ukego kumake atia? Watu wameshindwa kuishi dunia, umewapatia mumea. Si walitupatia mumea bure? Si uliambiwa bure? Alisema mumea, akasema ndege za angani, samaki za majini, kila kitu umepatiwa for free, and the Bible says and God blessed them. Already you are carrying a blessing and you are poor. Afu unaenda twende Sayuni. Sayuni gani? Wewe unaenda kuzimu na utaenda kuchomwa, na hakuna mahali utaenda kuchomewa. Utachomewa hapa tu. Utateketezwa hapa. Kuhira guku na mathina macio maku. Sema nimekataa umaskini. Ndiratongera guku thi, ndirarira indo guku. Sema ndiratongera guku thi. Nitaenda huko kama nimeshiba. Yaani kule gutire gari, gutire farafara, gutire ke. Yaani kule unakaa maisha mzuri kule biguni, si ndio? Sasa ukauga gari wacio nagira guko sikihetoka guko. Tondu kule gutakire gari. Akora ni gukire kundu gurathio. Just imagine ukiambiwa kwa na mtu venye alikuwa anaendesha Mercedes. Wewe unamuuliza Mercedes inakuwa na namna gani? Na mlaika la gathi imwe. Hello. Mwambie mwenzako hii ujinga tuliwekwa na wazungu lazima tuache. Lazima tuache. It is time for you to become rich. Control and subdue the earth. God gave you dominion. Hakukupatia dominion ya kuendaka tu kukaa huko na huko. Alikupatia dominion to control, to have the best, to live the best life, walk the best life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Asi ukaaga tu hapa maskini, tunafuata mtu yule ati hako na anointing kwa sababu ya umaskini. You know most of you follow pastors because of ya umaskini. Kwa sababu unasikia huyo ndiye anaekelea watu mkono anaaguka ati yosho ni wana anointing. Anointing ni wakora nayo. Dekoro na pastor. Anointing yako whether God gave you in Genesis chapter number 1 verse 25, 26, 27.
and 28. Iko hapa anointing ya kutafuta hizi. Hakuna maombi ya kukusaidia kutafuta hivi. Hapana. Mimi nikufugulishie milango. Hapa ukuje nikufungulie milango, huko kwingine wewe faga. Na theshi. Wewe ndio utafute mali yako. Ziko. Kila mtu vitu zake zilikuja hapa duniani. Hakuna vitu ziko pale juu, vitu zote ziko hapa. Mumenisikia? Mumenisikia? Sema next year. Umasikini ipelekwa kwa mtu mwingine. Si hapa. Mimi sitatembea na mshirika masikini. Na sitaenda kutafuta mshirika matajiri. Ni wewe nitanyorosa mpaka ukuje kichwa ikuwe mzuri. Hatutaenda kutafuta matajiri kule nje. Hatutaenda kutafuta matajiri. Nyinyi maskini ndio mtagogwa, nitawachapa viboko. Kama uko ndo arako. Murake menya no joke na kule. Ade mweteria jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. I will not entertain foolishness hapa. Sitakubalisha. Hapana. Ati tunaenda biguni na nani? Mimi siedi. Wewe enda peke yako. Wewe taguliaga ate goboka nyume thino liera-ini mekwo thi matu. Nuna imagine uri mwa muthemba ucio ate goboka tibe poja goboka goboka weka sauti goboka jikare magegania mekwo thi mata weriera iguru ta imagine yori mocio weriera iguru hangito na hanga no nyitherete kuria andu magayane migunda yothe ucio kaya kugate migunda ni yathirire Nairobi yao. I say, are you making sense? This is not sense. Ate goboka nyumethi no jikare handuriera iguru jikare magegania mekwo thi matari meko. Yani ucoke ugate baba apostle hoera nie maundu makwa maikarite uru nie nyumba yakwa ne hinge nie gokuta kujarua makofi mpaka ukae mzuri. Nataka kunisikie apostle daikoro kama ubada hoera thafari ya mubada gweka atia gukana gakari. Tiutida uko yathia uko uhunyukete uko metali ne undu wako ne tari guthina tari uko kuhiuya uko ne uri othire na tari coke uga ate baba munene ate ni wakihoti ate ene bate ehe butu ga Jehova kihoti ene bate ene bate we Jehova kihoti we uri mwega Ngai kihoti we uri mwega Ngai kihoti we iguaga mahoya na ugacokia. Kama kumagete kuigua niki ukire mwega tondu Jehova ciakire mwega na ukire maguru na tigiti wa kuhoya ri na ngire kurihirwo ariheirwo ngari ri Ngai Jehova cio kihoti athire ku. Where is he? Where is he? Wewe mwega Ngai kihoti agite gucokia maku niki atike acokerie u mundu teyui acokerie u wewe mwega Ngai kihoti. Ila fafa, oya mko inua mkono wako moja mwambie Mungu, ninaomba msamaha. Nataka usaidizi wako. Nipate ufunuo. Nitoe mali zangu kule ziko. Thank you. Mwisho number 4, blessings. For you to get blessings, you need liberations and also to become obedient. You need revelations and being obedient. Blessings. If you read the book of Deuteronomy chapter number 28 inasema, if you diligently, if you do what? Diligently. Tupatie hapo and if you diligently obey and faithfully follow what I'm telling you today, these blessings will follow you. Deuteronomy 28. These blessings will follow you. So you need a revelation
to understand how the blessings come. You need to understand hizo vitu na wafundisha leo, to know, upate uge na uguorerio. Yani uguorerio, sema uguorerio. You understand that the things hapa duniani hasikujagi kiholela. Today I am giving you the commands of the Lord your God. You must be careful to obey all of them completely. If you do that, he will make you greater than any other nation of the people in the world. He will make understanding, having the revelation and being obedient to it. Not only having the revelation, being obedient. Urudi kule kwa Genesis 1 verse 26 inasema, and God made, and he said, niwacha tumutengeneze mtu aliye kama sisi. Hallelujah. And then they formed that person ambaye yako kama sisi. So the blessings will not just be dropped from anywhere. The blessings will come because God has given you. In the book of Ephesians 1 verse 17, Ephesians 1 verse 17, and that is where we're going to finish today so that I can bless you. Niendelee kuachilia muende na nakwambia tunaendelea kusikilizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya umaskini. Leo ndio siku ya nini? Ya mwisho ya umaskini. Kutoka Januari hatutaweka pesa kwa bahasha. Hapana. Mtakuwa mkipaga laini na ichukua kwa mkono yangu. Until I am sure mumesimama, because I am of no need to you if I cannot lift your standards. I'm here as your teacher. I am here as your prophet to lift you up. But I have to tell you, ujiga mahali iko. Tutoe, tukoroge, tutoboe, tutafute drill. Kama iko kwa kichwa, tutafute drill, tutoboe uko ndani, tutafute straw, tuvurute itoke. Ndio baki ukuwe mtu mzuri. Lakini siku kujaga kanisa, hata huwezi, hauna pesa ya kununulia mtu ataraji. Okile negetho goriro raji na haha. No. Hiyo tumekataa. Maana mahali tunaenda kujenga na restaurant. Na sisi restaurant ya chakula ya 100 ile mnataka kukula pale, ni restaurant ya chakula ile ya bei kidogo sana, ni 1000. Sahani ya 1000. Kamuchere kamewekwa hapa, kamewekwa na bakuli, tunyama hapa kidogo, tuboga kidogo hapo kidogo, unaitisha 1000 na kikombe ya maji. Na juisi ile ya kukorogwa, ile juisi ya ile squeezed, freshly squeezed, glasi moja 1500. That is where we are going. Si kusema watu waabudu wa shetani ni waenda kule Serena wakikula, unaona wanakula kasalmon, kafish kanaitako kasalmon kametoshana hivi, hii kidole yangu 6000, kidole yangu hii 6000, na kaboga ka spinach kameroliwa hivi, boga moja ihutile mwa ya spinach, alafu na tu chips waru nusu, tu chips tumewekwa tuwe baba 6500. Na hawasikii. Sasa hiyo amepeleka kabuni yake, his company, watu wake wafanyikazi amewapeleka for business lunch. Na anatoka huku ona akijikuna kichwa kirigo akari harenti na ke wete tatanigwere riu haha thaici undu ari haha karuma indo muthia kunywa gikombe gia cai gia ciringi 50 ano ugicomoka haria ndikumenya ukwaja kuigwa ni aja kuthia marima khandara baba shit ukamuria niki ndaigwa tari mathani ni arenda kunjariria, ndaigwa tari thauti abo huroke na hau ni ndiroka mathani ni aranjariria rima ka chanjanda da babori ukona ikoroka ugebucio uthiriria wi haria iguru ukona ni guthe karathe karite ni ngaragu ni uri aconirwo neini mathani agoco. So you need the blessings. These are the blessings that you need. Tuko Ephesians chapter number 1 verse 17 and 19. Today I am giving you see Deuteronomy, Ephesians, Waefeso, kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 17, mstari wa 17, 1 mstari wa 17. Harakisha mami. God is very great. He is the Father of our Lord Jesus Christ. I pray that His Holy Spirit will make you wise today. I pray that His Holy Spirit will help you to understand what God is like. Then you will know God is better and better. Simama kwa miguu yako.
Ngai we mwega. Lift up your hands. Worship, simwacha kutembea kama mama wazee hapa. Ndivyo mumelala. Kuna watu wanahitaji counseling hapa. Ngai we mwega. Wewe uli mwega. Ngai kioti. Just stretch tu kidogo wakijitayarisha. We want to make declarations. Wewe uli mwega. Ngai kioti. Wewe uwala mahoya na ugashokia. Dire inya. Dire oti. Ona gyakuria na kunywa ni wewe aga. Chukua bahasha yako. Dire inya. Dire oti. Ona gyakuria na kunywa ni wewe aga. Wewe uli mwega. Ngai kioti. Wewe uwala mahoya na ugashokia. Wewe uli mwega. Ngai kioti. Ngai uwala mahoya na ugashokia. Dire inya. Dire oti. Ona gyakuria na kunywa ni wewe aga. Dire inya. Chukua bahasha yako ya baraka. Bahasha yako ya muujiza. Your life must change tonight. You must relate your story. Ngai kioti. Ngai uwala mahoya na ugashokia. Wewe uli mwega. Ngai kioti. Ngai uwala mahoya na ugashokia. Wewe uli mwega. Ngai kioti. Ngai uwala mahoya na ugashokia. Thank you. Thank you. By the way, nani ameteremsha hii? Na ilikuwa imeteremka, nani aliipandisha? Last week ilikuwa imeteremka. Sunday ilikuwa chini, ilikuwa hapo. Eh? Na leo tena imejiteremsha. Muachane nayo. Inaleta ripoti mpya. Kuna nusu mlikoti inakuja. Yaani hivyo inasema, sio sisi tunasema. Mama mnafikiria, si unaona imejiteremsha? This is a prophetic church. Bwana Yesu asifiwe sana. Anything you see here, mpaka speaker, mpaka kila kitu, mpaka screen unaonanga, it's prophetically placed for the prophetic moves. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. How are you? Weka bidii. Weka nini? Bidii. Work very hard. God is about to open a huge gate for you. A huge. Tiko gwado makuona ga ugu. Ugu gwado makuona makono ka modoro ugu. People will see you flying from one nation to another nation doing businesses, not for anything, businesses. Amen. Negwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu mnaenda kubarikiwa. Kuna watu mnaenda kuinuliwa. But one I can confirm today here. Mtu yote mwenye alikuwa aligned kwenye madhabahu ya wachawi na waganga na Illuminati, you are free. Amen. We have redesigned. Sema redesigned. Ile direction walitufunga. Wewe ngoja na hiyo keyboard yako. Ile last year walitufunga na hatukuelewa. This year tumewaelewa, tumewagoga. Sema tumefanya nini? Tumewagoga. Niletee mchaga iko pale na karatasi na matawi kwa hapo kigia tu hapo. Nataka tuinue madhabahu sasa. Hebu kaeni chini kidogo. Kaeni tu chini kidogo. Nataka hapana, mnaenda wapi? Mnapendaka kusikia venye vitu zenu mnataka kusikia. Nataka tuibe kigogoni nene hohega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuinue madhabahu. Tufunge chapter ya wachawi na chapter ya warogi. Ziko hapo, umezipata? Lete hapa. Tupatie kitu mahali pa kuwekelea. Na nipatiwe mafuta, niwekee mafuta kwa hiyo nini? Kwa roho ya. Nego. Yeah. Nipatie kitu ya kuwekelea. Na nyimwe halelie woka.
Wazee wawili wa 80 years and above, wazee tu wawili tu. Mtu wako na miaka 80 simama. Mzee. Miaka 80 kwenda juu. Ule oldest miaka 100. Kijana ako wapi? Kijana kuja. Kibia kijana kibia. Kibia kijana kibia. Kitu safi. Pandeni juu. Panda juu hapa. Mwanaume mwingine wa 80. Shikilia ditu. Ndio kwa takuruga hapa. Pandeni hapa juu. Nataka niipe kajembo. Mama, mutumia wa miaka 70 kwa dina igoro. Simama. Miaka 80. Kama uko na miaka 80, kuja. Wewe mzee, si upande hapo juu, unaona unakanyaga hapa inaanza kuvujika. Kwa ina kigogona kiliko wewe. Mana muda laki nyaga hana datida kiroga. Mutumia. Uka. Atigana idoshoka. Wekelea pale. Hari ugi wa miaka 80. Mutumia ugi wa miaka 80. We. Shoshora kali una miaka igana. We akuigana. Ndugioke. Akiri wendereta. Ciana ciiko. Kana kanini pio huko. Kana kanini pio. Sinitie watoto. Kana kanini pio, the youngest. Kama tutapata watoto wawili, the youngest kwenye hii nyumba. Mwambie wasiite wengine ama waite wote, lakini the youngest wakuje hapa. Kalia hapa. Patie kitu kingine hapa. Shikilia hivyo. Oh. Okay. Thank you. Kuja, mpatie kiti hapa. Hapa hivi. Yes. Kalia hapo. Yeah. Thank you. Uchi waradi ku? Abatia nake, wacheni tuone anataka kufanya nini. Nino koroni yo fraiga da huko. We mzee. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Ya? Achilia. Kuja twende. Njoo. Ni unatoanisha kwa nini?
Unataka kutoa nini? Utaniambia nini? Mbona acha kwa nichangamke hiyo kitu leo. Changamke kidogo. Tumekushika. Toka. Mweke hapo kando. Mweke pale. Ati achangamke kidogo, achangamke kidogo. Ngoja kidogo. Achangamke ndio afuke. Yaani amejuaje kutembea hapa na aoni? Amenya ati aguka haha. Na darona. Wewe. Nini? Pesa yake ndio hii. Mpalishe hapo. Chukua pesa yake ndio hii. Mbotika amehutia. Msiguse kwanza. Makogona maluta gogo. Wewe wasichana wale kujeni nyinyi wawili hapa. Simameni hapa. A boy. Si nilisema mtu mmoja lakini sasa umeenda umeniletea. Wakae hapo wawe. Kuja. Kasichana wewe kuja. Toa tu yako usimame pale. Simama tu hapo. Niangalie huko. Joy, kaa na huyo. Kaa na usio. No arona edumaine. Arona edumaine. Agathi uguo nginya akamenya akanjira arenda kuohora wa yeno. Edumaine. Ucoke munjire guku. Jehova. Wale watu international wawili kujeni. Watu wawili international. Kuja. Simama hapa. Uruta hii hapa. Hata wewe simama hapa, wewe ni international. Furuta hiyo ikuje hapa nyuma ya hawa wazee. Yes. Hapa niko na kitu kinaitwa Deuteronomy chapter sasa no hega kigogonaine no hega kigogonaine no hega alegai no hega zaidi na chumvi salt onaidene tuide kigogonaine no hega kigogonaine no hega kigogonaine no hega alegai no hega kigogonaine no hega onaidene tuide kigogonaine no hega tukatoyo soide kigogonaine no hega. Chukua maji. Sawa. Thank you. What we are about to do, tunainua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezungumzia kuhusu mchanga. We are summoning the soil. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. We are summoning the soil to be in charge. Tumegundua kwamba mchanga is the most powerful tool. Ndio iko na uhai wetu. Kile mtumio yokire. Please yokira. Rugama na iguru. Dole taro. Wewe na madole taro. Akilisha kushie sawa. Thank you. So niliitisha Mugumo tree. Nikaletewa hii matawi, nikasema matawi iletwe. Maana
in our territory. The book of Deuteronomy, please, Deuteronomy 12. And Kadireko. Deuteronomy 12 inasema, Deuteronomy chapter number 12, inasema, these are the laws, that the rules that you must obey. Be careful to obey them when you live in the land that the Lord your God has given to you. Somebody say amen. Amen. Yani sijai kusikia watu hawana revelation kama nyinyi. Nirudie tena. These are the laws, that the rules Must obey. Be careful. Obey them when you live in the land that the Lord your God has given to you. Can I hear somebody say amen? Amen. That there is a land that God is giving us now. Yes. There is a blessing that God is giving us now. Amen. And the laws, when going there to those blessings, these are the laws. Yeah. Inasema namna gani? Be careful to obey them when you live in the land the Lord your God has given to you. He is the God that your ancestors worshipped. Obey these laws all the time that you live in that land. Verse 2. You will chase out the nations who live there. You will chase out every demonic power, every demonic authority, Yes. any gate that has been against you, any door that has been against you, any window that has been against you, anything that was used to hinder you, you shall chase them out. Then you must destroy them completely. Hallelujah. Then you must destroy them Yes. completely. Yes. All the places Yes. where those people worship their gods. Yes. Sielewi kama mmenielewa. Yeah. That you will destroy completely the places where they worshipped their gods. Yes. That Kenya is going to be a holy nation. Amen. That the place, the land we are here, is a holy nation. Amen. That is why we have summoned this. Yes. Na inasema, those places where they worship their God, those places are at the top of the mountains and the hills and under big green trees. Yes. Hallelujah. Amen. Verse 3. Verse 3. You must break into pieces their altars and the stone pillars, burn their Asherah poles, knock down their images and their God. Destroy those places that nobody remembers, the false God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 So, I want to bless. Sina ubaya baba. Ni baba ama ni mami? Yeah. Oya gaterika nini ha? Okay. Terio. Karibia. We are summoning the power of the soil. Na huyu Munyamulenge. Munyamulenge mwenzako kuja. Najua hawa ndio wametusubua hii Afrika kabisa. Na Kagame wao. Wahutu na Watusi. Na wanaongea lugha moja. Nani kuna mtu a foreigner here? Any foreigner? Foreigner? Mtu mwingine ni foreigner? Mnyinyi mtarepresent foreigners. Sasa inua mchanga yako juu. Tutapokea hizi. Inua mchanga yako juu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Kanisa yote tuseme katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. O earth. O earth. O earth. O earth. O earth. O earth.
Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Sikiliza maneno ya Mungu. Sikiliza maneno ya Mungu. Kutoka leo, Kutoka leo, nchi ya Kenya, nchi ya Kenya, nchi ya Kenya nchi ya Kenya ni nchi takatifu. ni nchi takatifu. Wewe mchanga, Wewe mchanga, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, ndio umebeba uhai. ndio umebeba uhai. Wewe ndio umebeba uhai wa miti, Wewe ndio umebeba uhai wa miti, wanyama, uhai wa wanyama, wa binadamu uhai wa binadamu, na wa kitu chochote na wa kitu chochote kilicho katika uso wa dunia. kilicho katika uso wa dunia. Ninakuinua, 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 ninakuinua. ninakuinua. Wewe ardhi, Wewe ardhi, lisikie neno la Bwana. lisikie neno la Bwana. Watu hawa wote Watu hawa wote na nchi ya Kenya na nchi ya ni Kenya nchi iliyobarikiwa. ni nchi iliyobarikiwa. Wachawi, Wachawi, warogi, warogi, Illuminati, Illuminati, devil worshipper devil worshipper, hawatamiliki mali za watu, hawatamiliki hawatamiliki hatima za watu, hawatamiliki blessings za watu, hawatamiliki destiny za watu, bali kutoka leo na wapokonya, na wapokonya nyota za watu, na wapokonya destiny za watu, na wapokonya biashara za watu, na wapokonya huduma za watu. Kutoka leo watakatifu, watakatifu ndio watakao miliki. Waganga watasambaratika, wachawi watasambaratika, wa Illuminati watasambaratika, devil worshippers watasambaratika, na watu wa Mungu, watu wa Mungu watabarikiwa, watabarikiwa in Jesus mighty name. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe ardhi na kutakasa, uwe matunda mazuri kwa binadamu, uwe baraka kwa binadamu. Uliambiwa wewe ndio uko na uhai wa chochote kilicho katika uso wa dunia. Binadamu alipoundwa alitengenezwa kutokana na wewe, na akaambiwa amebarikiwa. Kisha akapatiwa mmea utokanao na wewe, mnyama atokanao na wewe, ndege atokanao na wewe, vyote ni miliki zake. Kutoka sasa, wachawi walikuja wakakuongelesha, wachawi walikuja wakabeba nyota za watu hawa, destiny za watu hawa, mamlaka za watu hawa, kupitia madhabahu iliyofanyika. Kondoo wakachinjwa, mambuzi wakachinjwa, mang'ombe wakachinjwa, kisha wakatembea juu yako, wakakunenea, wakakwambia watu wa Mungu wasibarikiwe. Wakatembea wakakwambia nyota za watu wa Mungu zipokonywe. Wakatembea wakakwambia destiny za watu zipokonywe. Kutoka sasa, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, lisikie neno la Bwana. Kutoka leo hakuna mtoto hata mmoja atanyaganywa nyota zake. Hakuna mtoto hata mmoja atanyaganywa destiny yake. Hakuna mwanamke wala mwanaume, hakuna mzee wala mtu mchanga atakaye pokonywa destiny yake. Wote ambao watafuata njia za Mungu, wote wakapate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa na zungumzia wewe Mugumo. Ulitumika katika madhabahu, na hata sasa unatumika kwa madhabahu ambayo yanafanywa na waganga. Kutoka leo, wewe Mugumo hautafanyika tena kwa madhabahu ya kiuganga, bali kwa madhabahu ya Mungu. Chochote ambacho kimetumika kupitia wewe kuharibu nyota za watu, kuharibu destinies za watu, kutoka leo wewe Mugumo, kuna watu wamefungwa, maana kuna kafara zilitolewa chini yako, kuna madhabahu yalitolewa chini yako, na watu na mchanga ukakubali, na ardhi ikakubali. Sasa tunafanya maagano, sasa tunafanya makubaliano, sasa tunafanya maagano, wewe pamoja na ardhi, ya kwamba hakuna kitu cha kishetani kitafanyika chini yako, maana wewe ni mtu ulioumbwa na Mungu kwa utukufu wa Mungu, na jina la Mungu likainuliwe. Wewe Mugumo, wewe Mugumo,
Wewe mugumo, wachai wakikuja uwafukuse. Waganga wakikuja uwafukuse. Warogi wakikuja uwakatae. Na wewe ardhi ukawatapike. Waganga wote watapike. Wachawi wote watapike. Waabudu wa shetani, maana mchanga wewe ni wa Mungu. In Jesus name. Somebody say amen. It's okay. Weka hapa. Rudisheni hapa. Mubarikiwe sana. Leteni. Nyinyi mumetoka Uingereza. Uingereza ndio ilikuja ikatutaganya. Ikatuambia tusahau na vitu zetu, ndio wabebe hatima zetu. Hatima yote ya Mkenya ilipelekwa Uingereza. Wakatufanya sisi watumwa. Sasa natakasa mchaga huu katika jina la Yesu Kristo. Naweka mali yote ya Wakenya kama waakilishi ambao umetoka Uingereza. Rudisha mali zetu hapa. Rudisheni mali zetu hapa. Rudishia Wakenya mali zao. Rudishia mwana hapo. Rudishia Wakenya mali zao. Wewe Muingereza, wewe Muingereza, wewe Muingereza, wewe Muingereza, sikia neno la Bwana. Kenya niko huru. Kenya iko huru. Kutoka leo tunachukua mamlaka. Ulitudanganya ati umepatiana uhuru, lakini haukupatiana. Kutoka leo twaitakasa Kenya. Ardhi ya Kenya iko huru. In Jesus mighty name. Thank you. Ondokeni. Ondokeni sasa. Ondokeni muende mkae chini. Kazi yenu imeisha. Sasa leteni magetha manyu. Mekwa mukiro ni adhuri haya na ondokeni sasa. Odoa mtoto sasa, tumemaliza ibada. Ondokeni sasa muende. Yes. Yeah, tuondoke. Asante sana. Mtapata sadaka kwa sababu ya kazi nzuri. Sasa ni nini hii? Wacha na Holy Communion kwanza, kaka hado na Holy Communion hapa, simama hapa. Nataka mimea kindu gikoretio. Mimea patia huyu mse. Amukira indo icio baba. Na wewe amukira ici. Musimame mrudi pale. Amukirithio uyu. Amukira indo icio muturathime. Amukira indo icio. Asha. Simama tu hapo, simameni tu hapo. Indo cia mugunda tu peke yake. Lete hii. Wekelea hapa. Simama nazo hapo. Kuna maziwa? Maziwa? Yeah? Kuna maziwa? Hapana. Huko hakuna? Unajua kuogea? Na uniletea asali kwa hapo. Joel, ndio kitengera ile ido icio. Yes, hizi ngojeni kwanza. Hizo si hizi ni cia duka-ini. Hizi ni cia duka ya boti mutike tuhudire ici. Turute igongona riri. Muthuri, uraigua uritu ucio atia? Uraigua atia? Kijana. Oyo moyo ni wira wa moko ma ciana ici. Maya ni matega marehe kanitha-ini. Ndenda warie kiugo gĩa kĩrathimo. Ngai ithe witũ amatu-inĩ, ici tũnyitĩte nĩ indo ithondeketwo nĩ moko maitũ na tĩri ũrĩa waheanire gũkũ thĩ. Nĩcio ici irĩ mbere itũ, nĩtwakũrio cirathime na ũrathime andũ aya, tondũ nĩo ene kũrĩma tĩri ũyũ, nĩo marĩthiaga na mbere naguo. Ithuĩ no tũraga hinya wa witũ nĩ inyuĩ, na mũthiage na mbere na kũũrĩma na kũũtungatĩra, na twawethire ũkuĩtwo nĩ andũ abeberu, nĩ twaũcokirie bũrũri-inĩ moka-inĩ maitũ.
wana otueka twa togunire ne twa chokia mokaine manyu maogude na morie mohone na ciana icoke kuhuna ni undu wa moko manyu. Amen. Amen. Thank you. Yes, nani atatushikia hii? Aha. We, sogeni nyuma kidogo sasa. Urudi nyuma. Nachukua hii asali. Yabiwa hiyo inchi iko na asali. Ena iria nake? Na oke. Nidarathima teri uyu. Ogie na fothi, ogie na iria, na oke, na nyama. Mutoke, muthereme, mugie na indo, mubarikiwe, milango yenu ifunguke, geti zote zifunguke, baraka ziwafuate. In Jesus name. Haya ni maziwa. Ninabariki inchi hii ikuwe ya baraka. Maana maziwa ni baraka. Iweze kubadilika. Watoto wa inchi ya Kenya wabarikiwe. Inchi ya Kenya ibarikiwe. Afrika ibarikiwe. Tupate rotuba. Tuwe na viongozi watoka biguni. Na tuweze kuinuliwa. Kanisa lako likabarikiwe. Kusiinukie, kusitokee mtu atakayeinukia kanisa. Nao watu wanalio kanisani wakamwabudu Mungu wa ukweli. Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. So leteni mwekeleni hapa. Wekeleni hapo sasa. Wekelea hapa. Igerera. Igade. Rehema gutama. Nene wagai degiritanie nakyo otana watine dagetheine wakyo kegetheine wakwa kegokona geke jekero ndumuthi menyoria bataire undu kegenete kegokona geke jekero ndumuthi. Tusimame kwa miguu yetu. Shika sadaka yako, uilete hapa kwa madhabahu. Utafute njia venye utafika. Wekelea mahali popote kwenye madhabahu. Leteni sadaka zenu, leta kwenye madhabahu sasa. Tuendelee. Jesus name. Wekelea sadaka zako wewe una wekelea sadaka zako zote. Connect. Jakiria tawa. Jakiria tawa. Jakiria tawa. Leteni tu, leteni tu, leteni tu. Kwa njia yote utakayoitumia kufika, wewe fika tu. Kila mtu asimame sasa. Kila mtu asimame. Kila mtu asimame kama una uwezo wa kusimama. Origishe irio
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama mbele yako kwa ajili kusema asante. Tumelete mavuno yetu kusema ni asante. Kusema unastahili kuabudiwa. Kunasema unastahili kuabudiwa. Maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu aliye na uwezo kuliko wako. Wewe ndio uliumba milima, ukaumba mabonde, ukaumba watu, ukaumba wanyama, ndege wa angani, miti na bingu na dunia. Zote zimeinama mbele zako, zinasujudu. Na sisi tumeshirikiana pamoja na makerubi na maserufi na malaika mamilioni, tumesujudu mbele zako. Tumeleta vitu vyote vya ibada katika nyumba hii. Tumesema asanti. Sadaka zetu tumezitoa na hata mavuno yetu tumeyatoa. Matega yetu yote Baba tumeyalete mbele zako. Tumekuja na asali na tumeinua ibada ya asali, ibada ya maji na hata ibada ya maziwa. Tumefanya ibada ya kila kitu ambacho wewe ulisema tukakitumie kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kufungua nchi hii, kwa ajili ya kufungua madhabahu haya. Kwa maana umefunga mlango ya wachawi, umefunga madirisha ya wachawi, umefunga milango yote na geti zote za kiwachawi, za waganga na warogi na hata Illuminati na wote waliokuwa wamepanga kuinuka kuifunga nchi yetu ya Kenya. Kutoka leo mchanga tumeuzungumzia, na wewe umekuwa shahidi ya kwamba mchanga umekubaliana na sisi. Hakuna kitu watu wako watanyimwa. Biashara zao zitanawiri, familia zao zitanawiri, huduma zao zitainuka, kazi zao zitabarikiwa, mipango yote uliowapangia itainuka. Amen. Kawasaidie na ukawabariki. Wakumbuke walio wagonjwa wapone sasa. Amen. Wakumbuke wasioona wakaone sasa. Wakumbuke wasioweza kutembea wakatembee sasa. Wakumbuke wote wanaoteseka katika hali ya umaskini, umaskini ukaondoka. Ukawabariki na ukawainue tena. Amen. Waandike majina yao upya kwenye kitabu cha mbinguni. Wafungulie mikataba mipya. Wawe wa kuabudu. Generation hii na generation zingine zinakuja. Milele na milele wa kuabudu milele. Tunaunganika pamoja na milango ya mbinguni. All the star gates that now Kenya has officially been a star gate, and the gate of Kenya has been opened up to be a portal to rule the world. That we have captured back that which was stolen to the England, it is back in our territory. That every system that we operate in this country will operate from the systems of God. That the command, the heavenly command, will be commandable to all of us. Father, we thank you. We honor you. We worship you. Biashara zote zenu zibarikiwe. Amen. Kazi ya mikono yenu ibarikiwe. Amen. Mahali mtakanyagisha miguu yenu kuwe na baraka. Amen. Mupate nafuu. Mupate kupendelewa. Amen. Mupate kupendelewa na binadamu na Mungu. Chochote ambacho shetani alikuwa amekiinulia mkono na kiweze kuondoka. Amen. Kutoka leo chochote kilikuwa kimeshikwa mateka. Iwe ni biashara yako, iwe ni watoto wako, iwe ni mke wako, iwe ni bwana yako, iwe ni mtu yoyote ambaye alikuwa ameshikwa mateka. Wewe ulikuwa haufaulu kwenda, kutoka leo utaenda. Chochote ambacho kilikuwa kimekamatwa, kimeachiliwa katika anga. Malaika Michael ameshuka kumsaidia malaika Gabrieli kutoka kwa mikono ya mfalme wa Persia. Kutoka leo kwenda mbele utabarikiwa. Milango ya kuzimu haitakuona. Mipango yote ya kuzimu haitafanikiwa kwako. Utawashinda hata kabla kumefika pale. Chochote utafikiria kukifanya mwaka wa 2026 utafaulu. Maroho yote ya kifo, premature death, ama chochote ama mauaji ya vision na mikataba yoyote ile, kutoka leo there is no vision itakufa. Amen. Vision ya synagogue haitakufa. Amen. Vision ya CFC haitakufa. Amen. Crusade za CFC zitafanyika. Amen. Mipango ya kindani itafanyika. Amen. Besima itainuka. Amen. Mufwafo itainuka. Amen. Mfalme wa amani itabarikiwa. Amen. Bethel itainuka. Amen. Watoto wa CFC watabarikiwa. Amen. Watoto wa CFC wote watabarikiwa. Amen. Wana wote tulianza pamoja na wao, na tunaoendelea na wao, milango yao na ikabarikiwe. Amen. Maadui, wewe ardhi, wewe ardhi, ninakutuma kwa maadui wa huduma hii.
maadui wa binadamu, maadui wa kazi zetu, maadui wa ndoa zetu, ninakutuma kwao, ukawashughulikie jinsi ulivyoshughulikia Konaya. Katika kitabu cha Yeremia 22:29, ukawashughulikie jinsi ulivyoagizwa na Mungu na kuagiza hata sasa. In the mighty name of Jesus. Ninafungua biashara za watu sasa. Sasa inua mikono yako, biashara zako zinafunguliwa. Worship. Inua tu mikono yako juu. Nikisema moja, useme Jesus Christ. Au useme blood of Jesus. Nikisema moja, useme blood of Jesus. Moja, mbili, tatu, ine, tano, sita, saba. You are free. Uko huru sasa. Kwa nini kofia yako haitoki kwa kichwa? Ama wewe ni mjuaji? Sasa ni nini mnafanya? Mbona mnachanganyika kama wajinga? Ama mlitumwa? Fungua kinywa chako, anza kuomba. Ambia Mungu, anza kushukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Mwambie asante kwa kutusikia, asante kwa kutuwezesha, asante kwa kunifungua. Minyororo ambayo ilikuwa imekukamata, minyororo ambayo ilikuwa imekushika, imeporomoka. Minara yao imeporomoka, kazi zao zimeporomoka, mipango yao imeporomoka. In Jesus name. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante. Mwambie Mungu, nimepokea. Nimepokea baraka zako. Umenishindania. Wachawi waliondoka. Elezi zimeondoka. Mitego ya giza imeondoka. Ni wewe Bwana. Ni wewe Baba. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ora intercessors. Wewe intercessors. Wakuja hapa mbele. Kana shana cia kurege marathime fafa magedhi kumagara. Fungua tu kinywa chako, endelea kujitetea, jipiganie kwenye mikono ya Mungu. Shika hatima zako. The heavens gates zote zimefunguka, madirisha yamefunguka, milango imefunguka, kila kitu kimefunguka. You are free now. Tap your anointing, tap your blessings. Zungumuza sasa, zishike, kamata kwenye anga, kamata vitu zako kwenye anga, zichukue kwenye mikono ya Pasha. Mfalme wa Pasha ndiye alikuwa amekamata vitu zako. Jiitishe sasa, kama ni gari, kama ni pesa, kama ni kazi, kama ni mume, kama ni mke, kama ni huduma, vyote vishike sasa. Kamata sasa, kamata anga yao sasa, kamata sasa, kamata. Keyboard peke yake. Kuna vitu vilikuwa vimekamatwa na wachawi, vimeachiliwa. Kuna hatima, destiny zilikuwa zimechukuliwa, zimeregeshwa. Kuna pesa mamilioni za watu zilikuwa wamepokonywa, walifanya biashara zikaenda, zimerudishwa.
Milango ndio hiyo inafunguka, mapepo yanaporomoka, minyororo ambayo ilikuwa imekukamata ndio hiyo imekatika, inaporomoka, inaporomoka, inaporomoka. In Jesus' mighty name, somebody say amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Semeni amen. Amen. Nasikia sauti inaniambia kwenye miti kama hii ya migumo na michanga kama hii, kuna watu walipoteza uwezo wa kuona, uwezo wa kutembea, uwezo wa kufanya vitu kwa sababu walifanya kafara. Na kutoka sasa, any family ambayo imeshikwa mateka kupitia kwa madhabahu yaliyofanyika, ama kwa sababu kwao kuna madhabahu ya waganga, kutoka leo nina cancel. I cancel. I cancel. I set them free. I set them free. I set them free. Kuna biashara ziliibiwa kupitia madhabahu kama haya. I set it free. I set free. Watoto ambao wanateseka kwa sababu ya madhabahu kama haya, I set them free. I set them free. In the mighty name of Jesus. Somebody say amen. Now you are free to go. Yes. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives.